Karibu katika simulizi fupi itwayo Uyu babu kanifanya hivi mimi. Mtunzi akiwa Erasmo Rio, mimi director wenu Juberami kutokea hapa Kishinda Simulizi. Naitwa Mjuma. Nilipomaliza darasa la 7 tu nikapelekwa kijijini na wazazi wangu nikasubiri majibu yangu. Yaani nilienda kwa wazazi wa babangu, yani babu yangu na bibi yangu. Asababu alikuwa anapenda utani wa kuniita mchumba wangu na mimi nikawa namuita mchumba wangu. Yaani ni majina tulikuwa shizana kuitana tu, yani hayana maana yenyewe kabisa, ila ilikuwa ni utani tu wa babu na mjukuu wake. Asa mimi nasubiri majibu, lakini najua kabisa kwamba mimi siwezi kabisa kufaulu, maana nilianza mapenzi nikiwa darasa la 6. Kichwa changu siku ya mtihani kilikuwa kinamwaza Rama tu ambaye kama nifunza mapenzi mimi. Nilikuwa na siku 3 sijamuona, siku ya 4 ndio nilikuwa naingia kwenye mtihani, basi nilichojaza huko na kijua tu mwenyewe kwenye mtihani yangu hiyo. Japo wenzangu wa kina pili sijui watafaulu au vipi, maana wao walikuwa wanapenda sana shule kuliko utamu wa mpini. Asa nimeshazoea kufanya mimi nikawa napata tabu kabisa kijijini, wanaume sio wengi alafu kila mmoja yuko bize. Msikilizaji, nakupa angalizo, weka mbali na watoto wa simulizi. Yaani wenye umri chini ya miaka 18, hebu wacheni wakubwa kwanza waendelee kusikiliza, watoto zibeni masikio huko. Basi naendelea na simulizi yetu. Ni kwamba nashangaa sitongozwi, najiuliza au kwa sababu navaa ushungi wananiogopa. Siku hiyo nikatoa ushungi, nikaona kwamba huu unanifanya mimi nisipate bwana wa kuweza kunitoa hamu yangu mimi. Nikajitembeza kwenye kijiji kile, wapi ndo kwanza kila mwanaume namuona kabisa anakuwa busy kabisa na mambo yake. Yaani nikasema kwamba hapa kuna nini kwenye kijiji sasa. Narudi nyumbani namkuta babu kaka kwenye kiti chake tu cha kulala, akaniita kwamba mchumba wangu hebu njoo. Nikaenda, nikamfuata, akaniambia kwamba leo umetembea kichozi, kwa nini alafu kumbe unazo nywele ndefu sana eh? Nikamwambia babu, naona joto ndo maana nimetembea kichwa wazi. Baba akasema, mchumba wangu nywele zako ni nzuri sana ise. Ah, yani kama utapata mwanaume akakuweka staili ya farasi hapa twende nyumbani. Yani kama utapata mwanaume alafu akaka staili ya farasi twende nyumbani. Yani anapata raha sana ise. Staili ya farasi twende nyumbani inataka mwanamke mwenye nywele kama zako hizo. Jamani, nikaanza kuvutiwa na maongezi ya babu sana. Nikamuuliza kwamba ndo unakaje mwanamke ili ndo wewe umekaa hiyo staili ya farasi twende nyumbani. Baba akasema, hiyo staili bwana huwezi kuelekezwa nje ya kitanda. Hiyo ni kama vile mtu anataka kujua kuogelea, hawezi kabisa kumfundisha nchi kavu jinsi ya kuweza kuogelea. Nikamwambia, sababu unamaanisha kama unataka unifunze kitandani? Akaniambia jibu lake hilo, yani kwani wewe hutaki kabisa kujua mapenzi matamu? Nikacheka nikamwambia, babu achaga utani bwana, utani wako ongoje basi nikakuchukulie kuni wote moto, naona kabisa vile unasikia baridi kali, yani sio akili yako kabisa hiyo. Baba akasema, akili yangu kabisa hiyo? Unajua mimi nilisha kujua kwamba tayari ushajua mapenzi, ila tu hujapata mpini wenye kukuna ukakunika. Nikashangaa sana, babu kajuaje? Nikamuuliza, babu wewe umejuaje mimi kama nimeshatembea na mwanaume? Akaniambia, msogea hapa nikuonyeshe. Mimi nikasogea niona tunaonyesha kitu gani. Nashangaa babu kaniwekea kidole kwenye gia yangu tu hivi, yani kagusa kabisa kama kaniminya fulani hivi. Nikaruka alafu nikamwambia, babu kumbe una tabia mbaya, mimi naondoka zangu ndani. Baba akaniambia kwamba usifunge mlango, leo nitakuja usiku kukupunguza hamu ya tendo, sawa? Sikumjibu. Nikaingia zangu ndani najiuliza kwamba huyu babu kajuaje kama mimi nina hamu ya tendo, alafu nahisi babu kama vile anajua mapenzi. Mbona mkono wake umelenga moja kwa moja kwenye gia yangu? Itakuwa babu anajua sana kulenga eh? Nikaingia ndani namuona bibi anasikitika tu, nashangaa bibi anasikitika nini tena? Nikashtuka, nikadhani kwamba kaniona nilivyokuwa nimeguswa gia yangu ndio maana alikuwa anasikitika. Bahati nzuri sijamuuliza, kananiambia mwenyewe kwamba mjukuu wangu, hichi kijiji kimepata pigo kubwa sana. Kuna kijana hivi kafungwa miaka 30 kwa kosa la kutembea na mwanafunzi. Mwenye nikajua ndio maana vijana hawanitongozi kabisa, najua kama mimi ni mwanafunzi eh. Sasa hapa nitaumia, na hamu yangu tu cha msingi niweke kweli mlango wazi, babu aje nitoe hamu. Kweli bwana. Usiku ilipofika mimi sikufunga mlango, namsikilizia babu tu atakuja. Hawa alikuwa ananitania. Nashangaa kweli babu anakuja akavaa msuli tu, alafu tena ananiambia kwamba wewe Mwajuma unaweza kuvumilia nikuchezea usitoe miguno? Nikamwambia babu kwamba ndio naweza, ila kwa nini sasa kama siwezi unataka mimi nifanyaje? Nashangaa babu akaniambia kwamba nikupeleke shambani kakufanya huko. Sasa babu anaongea kwa kana nipapasa kifuani, yani babu anajua kupapasa madodo. Nilikashangaa kabisa babu hata kwenye giza kabisa anajua madodo yanapokaa. Jamani, babu kaniambia kwamba eti nitanue miguu kwa sababu nilikuwa nimesimama. Kwa kweli babu anajua kabisa kulenga eh? Alipekechua nguo yangu ya ndani,
Alafu akabenjua kidole kwenye kipampuli yangu, jamani, babu ana makusudi kabisa na nisungua nge yangu huku akiwa alinimeja madodo yangu. Nilisimka sana, nikamwambia babu, embu naomba basi nitoe nguo ya ndani alafu nicheze vizuri. Babu akanivua nguo ya ndani, jamani, akanilaza kitandani. Nilishangaa sana, babu kumbe ni fundi wa mapenzi. Jamani, babu akanitia kidole kwenye kibampuli yangu alafu akawa anazungusha tu kwa ndani huko. Alafu jamani, kachukua ulimi kaweka kwenye gi yangu, ananisaga tu na ulimi kwenye gi yangu huko akiwa ananizungushia kidole kwenye kibampuli. Jamani, nilitanua miguu yangu, sijawahi kabisa kufanywa vile kuzungushia kidole kwenye kibampuli huko nikiwa nasuguliwa na ulimi kwenye kibampuli. Jamani, tamu. Nikafumba macho. Nasikilizia jamani utamu, jamani raha. Nikajikunja tu miguu yangu na kuweka kifuani kwangu. Jamani, babu anajua kuliko lama, eh? Ananionyesha maajabu, babu ya kweli kabisa. Yani aliniacha hoi kabisa, akapeleka kidole changu kwenye bulawa yangu kule bwana. Nikamwambia babu, kunako unataka kidole kiingie? Akaniambia kwamba Mwajuma, usiongee saizi usiku, sauti inafika mbali, wewe tulia tu nikupe raha, sawa? Basi alikuwa anaongea kwa anongona na mimi nikawa naitikia kwa kichwa tu sasa kwamba haya. Babu alichukua mate akanipaka kwenye bulawa yangu kule, jamani, jamani, jamani. Babu alizungusha kidole gumba kwenye bulawa yangu huku akiwa na lambalamba mashavu yangu ya chini ambayo hayapulizi moto. Nilisikia raha sana mpaka nikasema kwamba ise, kumbe mapenzi matamu sana jamani, tamu. Ulimi wa babu unatekeja na kidole gumba lake tu likawa linatekeja kwenye bulawa yangu kule. Sasa nasikia ulimi wake ukiwa umezama kidogo tu kwenye kibampadi yangu, alafu ni kama vile anazungusha ulimi kidogo kidogo. Na huku akiwa anazamisha kidole kwenye bulawa yangu, jamani, jamani, jamani. Tamu, nasema tamu, yani kazamisha kidole kidogo kwenye bulawa yangu kule, alafu na ulimi wake ndio hapo kwenye kibampadi. Sasa ule muunganiko wake, jamani, hata kama ungelikuwa ni binti unasema kwamba hisia zako zipo mbali. Yani ungepiga yeye tu la utamu, yani utasikia tu utabu mwenyewe. Sababu kaniambia kwamba Mwajuma, nataka nikufanye sasa, embo kaa vizuri. Aise, mwenyewe nikatanua miguu sasa. Babu aliingiza mpini kwenye kibompori wakati nilikuwa nimekaa kifo cha mende. Akaanza kunipampu sasa nje ndani kidogo kidogo tu. Mara akaongeza speed. Jamani, nasikia raha mwendo wa babu, yani anapiga kuta zote za kibompori yangu. Nikasema kumbe mapenzi matamu, jamani. Nasikia tu kidole gumba kaka kimeingia kwenye bolo yangu huko. Jamani, tamu. Anazungusha kwa nyuma na mbele, yani ananipelekea mpini haswa. Jamani, nilikata uno wakati nilikuwa nakaribia kufika kileleni, mara nakojoa. Aise, babu anasugua tu mpini kwenye kibompoli haswa, alafu nashangaa babu kanikojolea nje. Akaniuliza, umechoka au tuendelee? Nikamwambia kwamba nimechoka, ila babu kesho unipe ile staili ya farasi tuende nyumbani. Akaniambia kwamba kesho na mimi nakutoa bikira nyingine, sawa? Nikamwambia hako babu, mimi sitaki kabisa unifanye nyuma, mimi nasikia ni dhambi huko. Babu akaniambia kwamba aliyekwambia mbele thawabu nani? Wewe utanipa kesho nikufundishe mpini, sio mbaya. Mbaya ni majimaji yake tu. Mara sijamjibu, tunasikia sauti ya kojo kwenye kisado. Babu akaniambia kwamba Mwajuma, bibi yako kaamka huko, naondoka kesho, nitakuja kama kawaida, sio? Nikamwambia sawa. Mwani nasema kabisa huyu bibi anaweza kweli kabisa mikiki mikiki huyu babu, maana dakika 20 tu kanipa sebene tu sio la nchi. Nikalala mwepesi, yani hamu imenipungua. Basi kesho yake bibi akaniambia kwamba Mwajuma, hapa kijijini uwe makini sana na vijana wasije wakakupa mimba alafu majibu yametoka uendelee tu na shule ukashindwa kusoma, itaonekana kwamba mimi sija kuchunga sababu tu ni bibi yako niliyokuwa nimemzaa baba yako. Ila mimi nimemlea baba yako na mama yake pia alikufa wakati baba yako akiwa anasoma darasa la kwanza tu. Sasa hebu naomba ujichunge sana. Nikamwambia sawa bibi, mimi nitajichunga, tusifanye huo mchezo kabisa bibi yangu. Sasa naenda kuoga na kuta nguo yangu ya ndani ipo chooni tu, nikajiuliza kaleta nani chooni nguo yangu ya ndani mimi? Nikaoga, sijapata jibu. Natoka bibi ananiambia kwamba Mwajuma, hebu chunga nguo yako ya ndani, usiache chooni humo. Tunashare choo, sio vizuri kabisa akiona babu yako, sawa? Nikamwambia sawa. Ila mbona najiuliza kwamba iliendaje nguo yangu ya ndani chooni wakati babu alinivua akaiweka kitandani? Nikawa nawaza. Bibi akaenda shambani. Mara babu akaingia chumbani kwangu ananiambia, ina maana Mwajuma nipige la juu kwa juu au? Sijui hata nilikuta nini kweli. Niliinama, babu akachukua mpini wake akaingiza kwenye kibompoli yangu akaanza tu kunipampu mimi, utamu umekolea. Namkatikia babu uno tu la uhakika. Jamani, nasikia tu sauti ya bibi inasema kwa Mwajuma. Nilishtuka na babu naye akashtuka. Alishtuka kusikia bibi akiwa anaitwa Mwajuma, kumbe bwana alikuwa anaita yupo nje alafu kabeba kuni na nataka kwamba nikamtue mzigo wa kuni kichwani. Moyo nikasema afadhali hajaniona, hivi ingekuwaje kama ameniona nafanywa na babu? Jamani, nilienda kumtoa mzigo wa kuni bibi alafu namwambia kwamba bibi, sasa hivi
kakutusha nani uko porini. Bibi akasema kwamba nimetushwa na mwindaji tu uko porini. Basi nilimtania kwamba acha nikamwekee mume wetu tu maji akaoge, leo wewe upumzike, sio zamu yako, sawa. Bibi akasema tena, sio maji tu, na upike leo chakula kabisa umpikie mume wetu. Mume wangu nasema dai, semi kama vile namtania, ila ndio ukweli wenyewe huo kwamba babu mimi ni bwanangu eti. Basi nilimwekea maji akaenda kuoga, babu akarudi nikampikia kara vizuri kabisa. Yani akawa ndo kama kawaida. Usiku anakuja ananifanya mimi ila hanimwagi ndani. Akataka nifumue malinja, nilikataa kabisa. Akaniambia kwamba basi mjukuu wangu, nitakuwa nakutia tu nini kidole huko nyuma. Basi jamani, nikawa nimezoea kabisa, nikawa napelekewa moto kwa mpalange, lazima kidole kizunguke nyuma na ndio nasikia raha. Yani ndo nafika kileleni faster. Basi bwana, babu akawa ndo ananipa raha na mimi nimezoea kabisa mpini wa babu kulambalamba tu, naye alikuwa ananifanyia atakavyo. Alikuwa anapenda kuilamba burawayo yangu tu, anaweka kidole kwenye kibompoli yangu tu, anazungusha kidole kwenye kibompoli kwa kinazungusha ulimi kwenye burawayo. Sasa picha inaanza jamani, shule nimefeli. Na mjini kule ndio Rama aliposikia kwamba mimi nimefeli akaleta barua kwamba niolewe. Jamani. Baba aliposikia nataka kuolewa akaja juu. Mwajuma haolewi. Asa bibi anamuuliza, hutaki aolewe Mwajuma, unataka afanyeje? Na wazazi wake washapokea barua kabisa huko mjini. Inatakiwa Mwajuma aende mjini akaolewe. Baba akasema, mimi nimesema hivi, Mwajuma sitaki aolewe. Nimemaliza. Kwani huko mjini mwanaume hakuona wanawake wengine huko mjini mpaka aseme kwamba nataka mume mjukuu wangu mimi? Nasema sitaki. Asa babu atoe sababu kwa nini hataki yeye, anasema tu kwamba tu hilo neno kwamba sitaki. Mimi nikaona sasa sio mtihani. Rama ndo mwanaume ambaye alinitoa bikira na ndo aliyefanya ni fail shule na ndo huyu anataka kunioa. Babu anasema kwamba sitaki, nafanyaje? Na babu kashanogea kabisa na kibompoli yangu, anaona wivu sasa. Baba katuma nauli, babu kanunua mbolea, anasema kwamba hapa Mwajuma haendi mjini kuolewa. Sasa upande wa mjini wanapanga tarehe ya ndoa, nadhani kwamba mimi nipo njiani na kuja, kumbe huku bwana kushawaka, babu hataki kabisa mimi niolewe. Baba anaona kama mimi sifiki mjini, nauli kashatuma. Sasa ikabidi apige simu kwa babu, anaulizia kwamba mimi mbona sifiki mjini. Bibi akamwambia baba, yani kwamba mwanae kwamba Mwajuma haji mjini kuolewa. Baba akashangaa, alafu akamwambia kwamba Mwajuma kafeli, sasa anatakiwa kuolewa. Babu akasema kwamba amefeli darasani, sio maisha. Nasema Mwajuma haolewi, na kama umechukua mahali huko irudishe tu, Mwajuma haolewi. Nasema kama Mwajuma haolewi. Baba akasema, sasa mimi siwezi kabisa kumsomesha, naomba tu aolewe, na hii nusura imekuja tu kupata bahati kuolewa tu Mwajuma, acha aolewe. Babu akasema kwamba kuolewa mwanamke ni sehemu ya maisha yake, si bahati. Nasema hivi kwamba Mwajuma haolewi, nimemaliza. Baba akamwambia sawa, asiolewe. Unataka Mwajuma afanyaje? Babu akasema kwamba atasoma tu, haolewi. Baba akasema sasa atasomaje wakati mimi sina pesa? Babu akasema hivi, nitamsomesha mimi. Nasema kwamba Mwajuma haolewi. Baba akasema kwamba sawa, pesa ya kumsomesha Mwajuma nitaitolea wapi? Babu akasema kwamba kwani pesa ya kukusomesha wewe nilipata wapi? Unataka kumfundisha babako mapenzi si, sasa si ndio? Baba alikata simu, akaona sababu akashaanza kumtukana sasa. Neno unamfundisha baba yako mapenzi, neno zito sana, kwa sababu baba yako kafanya hayo mapenzi ndio kakupata wewe. Asa bibi anajiuliza kwamba huyu babu ana nini mpaka amekomaa kweli kweli kama mimi siolewe. Basi baba alikuja kijina kawaita wazee wenzie babu, ili waje wampe maneno ya hekima kabisa, aniruhusu mimi niolewe. Yaani baba mpaka anajuta kwa nini alinileta shamba mimi. Sasa yani baba alipokuwa amefika na wazee pale, nikaitwa na mimi nikakaa pale pale, na wazee wale wakawa namuuliza babu, kwa nini hataki mjukuu wako, kwa nini hutaki mjukuu wako olewe? Babu akasema hivi, kwanza aliyewaambia kwamba muje kwenye mji wangu mimi ninyi wazee wenzangu hapa bila ruhusa yangu mimi mwenyewe hapa, yani kwenye mwenye huu mji, ni nani? Alafu mnaniuliza swali ambalo jibu nilishampa kabisa, huyo nimesema kama Mwajuma haolewi. Sababu akaja juu akaanza kusema, mimi huyu hapa ni mwanangu na wewe mwanao ni mimi. Mimi nimekupa heshima tu kama baba, nakwambia kwamba taarifa ya ndoa ya mjukuu wako wewe hutaki kabisa olewe, mimi nasema kama mwanangu anaenda mjini kuolewa. Sasa hapo ndipo nilipo na hasira za babu. Babu katoa mpini ya zarani kabisa jamani. Wote walinama chini kwa aibu, mimi nishauzoea, nikawa tunaona kama kawaida tu yani. Sababu kashika mpini anasema kwamba yeye mwanangu, yani kama ulipita kwenye tundu hili hapa dogo ukiwa kama mbegu, nampa mama yako mimi. Hebu mchukue Mwajuma huyo hapo akaolewe. Wewe si umejileta tu duniani mwenyewe. Hauna wazazi wa kuwasikiliza. Mchukue Mwajuma hapa akaolewe. Wewe umemzika mama yako, sio mimi babako. Babako nipo.
Na huu ndo mpini wangu ambao ndo uliopita wewe, eh? Usitaka kabisa niongee mengi hapa. Nasema hivi kwa Baba Juma haolewi. Sasa Isiani ilikuwa ni bonge la timbwili, babu kanipania kweli kweli, yani nisiolewe, sijui hata itakuwaje hapa. Baba akanyoka kwa hasira sana. Akaja kuninyanyua mimi sehemu nilipokuwa nimekaa, akasema kwamba huyu babu yako anazeka vibaya. Yaani amekosa neno la hekima kabisa, ameamua kuvua nguo. Babu akasema kwamba wewe Baba Mwajuma, si unajitia kwamba wewe ni kiburi? Hata marehemu mama yako pia alikuwa kiburi hivyo hivyo, ila alikuja kutulia na akawa na heshima kabisa kwangu. Wewe usikanyage hapa, hata kama ukisikia nimekufa usibe mwili wangu mimi na kukataa leo duniani mpaka kesho mbele ya safari. Wewe si mwanangu, nakupa radhi. Mimi hujui kwamba nilibana bulawayo wakati nikiwa namwagia mbegu marehemu mama yako tu kwenye kibompori yake ndo ukapatikana wewe. Wakati huo babu yalikuwa anamtoka maneno ya hovyo, yani hana mipaka tena kwenye kuongea, anatukana mitusi tu ya ajabu ajabu. Asibaba ikabidi anizibe masikio mimi nisisikie yale matusi ya babu yalikuwa anatoa kwa hasira sana. Sisi tunaenda, babu analia kwa anatukana sana. Yaani bora ningekuwa tu chooni wewe na sabuni, ningejua kabisa kwamba unakuja mbegu chafu kabisa, ningekupeleka tu kwenye uchafu wenzio huko chooni. Yaani ningepiga punyeto. Sasa wale wazee wenzie bwana akasema kwamba mwacheni tu atukane, akimaliza ataenda kulala. Anayemtukana mwenyewe kashaondoka tayari. Kaondoka na mwanae. Yaani wazee kama hawa ndio wanasababisha kwamba watu waseme bora tu afe baba abaki mama. Sasa maneno gani hayo ambayo anakuwa anaongea mzee kama huyo? Wote na wao wakaondoka, mpaka bibi naye aligundua kwamba siku hiyo ni kama vile anakaa na mume chenga. Yaani maana ya chenga ni kwamba akili yake ndogo. Sasa muda si mrefu anapita binti makamo yangu hivi, babu akamwita. Anamwambia binti, na kuona unavyokuwa ni kwamba ulikuwa unakuja kucheza cheza hapa ukiwa hujavaa nguo tokea uvunje ungo. Siku hizi upiti tena, yani hutaki kabisa ni kuone huko kumekuwaje, maana ulivyokuwa mdogo ulikuwa na mashavu ya chini kabisa yametuna kama kitumbua cha buku. Yule binti akaona kabisa huyu mzee kaanza kabisa kushikwa na kichaa. Akawa anaondoka sasa na muogopa kabisa babu. Kitendo cha yule binti kuondoka bila kumjibu babu, babu yule akaanza kumpa maneno machafu binti wa watu, wajui chochote maskini ya Mungu, kama babu kazongwa leo utamu wake umeondoka yani. Akambia bwe binti, unalinga na hiyo kibompoli yako tu wakati ipo karibu kabisa na choo tu hiyo. Nenda zako huko wewe. Ingelikuwa ni mali hiyo, ingelikuwa imekaa karibu kabisa na choo. Au ujui kama unayo bulawayo tu wewe iko karibu kabisa na hiyo kibompoli yako. Binti, ni bahati nzuri kwamba nikafundwa kafundika. Wangelikuwa ni mabinti wengine, heshima tuheshimiane, yani ukinivunjia na kuvunjia. Kashampa na yeye lake, maana majibu ya mauzi kila mtu anayo. Sema tu ni kwamba ni kuheshimiana tu. Basi upande wetu mimi ndo nikapanda basi narudi mjini kuja kuolewa na Rama. Mwani nasema ise, babu anajua mapenzi ila sio vizuri mimi kutembea naye. Yaani napata akili kwamba sio vizuri nishafanya hicho kitendo. Yaani babangu ndo mwanangu kiundani, yani kwa sababu mpini ambao ulitoa mbegu zake ndio mimi umeniingia. Yaani najichukia sana kama mimi ni mkosefu. Asa jamani, nafika mjini, swala langu la harusi lilikuwa habari ya mjini kama chupa ya Fanta na Mirinda nyeusi na Nivea ilivyokuwa ni habari ya mjini hapo katikati. Yaani wanawake wanafanya mapenzi na chupa, taarifa zinavuma na mavideo kama yote kabisa kwenye grupu la Jogopoli kule na Simulizi Mix kule pia zilikuwepo. Yaani zimerushwa na wadau wake huko. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021. Basi ndo mlipuko harusi yangu, kila kona Mwajuma anaolewa, Mwajuma anaolewa. Kama unavyojua bwana, uswahilini kulivyokuwa hakuna dogo Yaani uswahilini ukijamba tu unaambiwa kwamba umejinyea. Yaani watu wanakuza mambo mpaka sio vizuri. Jamani Rama alifurahi kuniona nimekuja, akaniambia kwamba mchumba wangu, yaani umenenepa ila umekuwa ni mweusi kidogo kwa sababu ya badala huko kwa babu yako huko. Nikamwambia haya, nitakuwa mweupe tu kwenye sabau sio. Rama akaniambia kwamba yaani siku ya kwanza kabisa napiga bao 10 na hamnayo, alafu sijapigwa siku nyingi, si ndio? Nikamwambia ndio, sasa kijini mimi nilikuwa nyumbani tu kwa babu tu yaani. Basi Rama aliondoka, akakutana wakuli wenzio huko wanamshauri kwamba kula karanga sana na nazi mbata, mixa miogo mibichi, yani utengeneze bao la nguvu kwa kweli silofutika kwa tishu yani. Ye Rama akaongeza na mchele yani, akawa na kula tu anajikoki aje anipe bao la nguvu kwa kweli silofutika kwa tishu. Basi siku ya harusi ikafika na tukafunga ndoa vizuri kabisa.
Asarama akaniambia kwamba sifa ya mume, mambo ya chumbani unamaliza mwenyewe, upaswa kabisa kumshauri mtu. Inawezekana kama mkeo kuna style ukimweka anaumia, kwa sababu tu kibompoli sio kama zinafanana, kuna vyenye kina kirefu na nyingine vyenye kina kifupi. Kama si mpini, kuna ambao ni mrefu, mwingine mfupi, nyingine ilioka kama ndoano na kadhalika. Sasa usije ukasema kwamba eti kwa mtu kama mimi, mke wangu nikimwambia kwamba ukalia, anasema kwamba hataki, anaumia, eh, unamchoma. Hiyo sio kauli nzuri kabisa kwa mwanaume. Siri ya kitandani inaishia kitandani pale pale, yani kama mmekaa nyumba inapanya hivi, eh, ndo mashahidi zenu tu. Wale utasikia wanacheka tu. Wanaona watu wa ajabu tu kwamba nje amtoke bila nguo, ndani mnazivua tu. Sasa kwa makini kabisa na stories za kijiweni, tusiende tena ukatoe siri ya mkeo, hata kama hajui kukatika katika tu, wewe ni sawa tu. Sawa. Rama alipewa darasa muda mrefu sana, si nani wake, ila anampa tu makavu bila hata kumficha. Mimi nimepewa maneno yangu tu, ndoa uvumilivu, nikamvumilia mume wangu. Basi nikaenda mbilini kwa mara ya kwanza kabisa, mimi ni mke, na Rama alikuwa ananivua nguo ya ndani kabisa, akiwa amepata ruksa kutoka wazazi wangu, yani wazazi wenyewe kabisa wanajua kwamba leo mtoto wao Isaya anapelekewa moto. Sasa maajabu kwenye ndoa yangu yakaanza kabisa. Rama mpini ya usimami, anagusa gia yangu wapi, yani mpini ya usimami kabisa. Namuuliza Rama, ulikuwa unachepuka umewekewa tego nini usiniingilie mimi au? Asalama, kumbe alikuwa ameshatoka na binti mmoja hivi wakati mimi nipo kijijini. Namuona akakaa kimya kabisa, nafikiria kwamba itakuwaje. Akawasha simu yake, akaenda kwenye group lake hilo la chombezo za bwana Jogopoli kule, wanarusha mpaka video za ngono kweli kabisa, Anaona kabisa kuna dada mmoja hivi alikuwa anaitwa V. Karusha video za ngono kule, anafungua, anaangalia wapi, yani mpini usimame kabisa. Asalama akana sema mwenye kimoyoni kwamba ni ule mwanamke kweli, au minazi na mikaranga aliyokuwa amekula ndo chanzo. Wakati akiwa nawaza hivyo, na mimi nikawa nawaza, au babu kanitega mimi nisifanye na mtu mwingine zaidi yake. Rama sasa akaamua kwamba anitie kidole kwenye kibompoli yangu tu, wakati akiwa nagusa tu kibompoli yangu, maana nilikuwa nimelala chali kabisa, miguu nikale mitanua tano. Rama akashangaa kidole hakipiti kabisa, alafu namsikia Rama kapiga yeye kwamba babu staki, huku mkono wake mmoja akiwa kapeka matuta yake, yani akawa anamzuia mtu vile anataka kumfanya kitu mbaya yani. Asa mimi simuoni, na shangaa tu Rama kaniachia tu mimi, yani mkono wake kautoa kwenye kibompoli yangu tu kapeleka kwenye matuta yake tu kuziba burawa yake kule nyuma. Asema ni jamaa jamaa, mimi sioni kitu. Rama anasema kwa babu staki, yani staki babu. Ilibidi nishtuke neno babu, alafu nashangaa kwa nini Rama akaweka mikono yake nyuma. Niliumia sana, nikahisi kabisa kama ni babu mza baba hakutaka kabisa mimi niolewe, na kuna kitu kafanya, na ndio maana mauzauza haya, ila siwezi kabisa kumwambia Rama mimi nimelala na babu yangu. Namuuliza Rama, huyo babu mbona mimi simuone? Rama ananiambia kwamba, yaani Mwajuma, huyo babu ananiambia kwamba eti nikigusa tu kibompoli yako na yeye anagusa bulao yangu, halafu eti anasema kwamba eti nikuache wewe. Namuuliza sasa, mbona vile unanichanganya mimi eh? Ungekuwa umelala ningesema kabisa kwamba unaota. Sasa yaani uko macho kabisa, ama neno akakwambia saa ngapi ambapo mimi hata sijasikia? Rama alishindwa kunijibu, na shangaa Rama analala tu chini, anasema kwamba sawa, mimi nitalala chini tu, ila naomba kabisa usinifanyie hicho kitendo. Nazidi kuona maajabu. Rama akiongea namsikia, lakini anayemwongelesha hata simsikii. Nikasema namfuata hapo hapo chini na ninyandue. Rama ananiambia kwa Mwajuma, hebu panda juu, lala juu kwenye kitanda, mimi sitaki kabisa mambo ya ajabu ajabu, mwanaume nilotimia kabisa, sitaki mambo ya ajabu. Namwambia kwamba najua kwamba umetimia, sasa si uninyandue tu, kwani umenena kwamba umenioa ili mimi iweje? Sasa si umenioa mimi ili uninyandue? Sasa wewe ulisema kabisa kwamba siku ya kwanza utapiga bao nyingi sana, ndo nazitaka sasa hizo bao, lala chini na kukalia mpeni mimi. Rama ananiambia kama Mwajuma, na kuomba lala kwanza juu, hebu fanya kama leo vile upo kwenye siku zako hivi, ili siku hii iishe tu, sio kwamba tunapenda iwe hivi, ila lala kwanza. Nikasema acha nilale. Nimechukua simu yangu na angalia wanawake ambao walikuwa wanaingiza chupa kwenye kibompoli tu ya Mirinda na Fanta. Kwenye group la Jogopoli naona kabisa dada mmoja hivi anaitwa Vina, yeye alikuwa katuma video mwanamke anakalia nyundo. Yaani nikasema kwamba dunia inaenda wapi yani? Nikachoka hoi ni yangu kwamba nisome hadithi tu za kikubwa zaidi nipoteze mawazo, na kuta kwamba ndio kinachotokea, ndio kinachoendelea kiwando hicho. Basi bwana, siku iliisha. Asubuhi Rama anakumbuka maneno aliyekuwa amemfunda siri ya kitanda usitoe nje, akawa nawaza sasa haya mambo yanakuaje, maana nikitaka kusema ile tatizo limekala kitandani tu, na nimeambiwa kwamba nisiseme mambo ya kitandani.
Asa mi hamu ya kufanywa imenishia kwa sababu nishazoea kabisa kufanywa na babu sasa. Nafanyaje? Na Rama pia mpeni wake jana hujasimama kabisa. Nakumbuka nimeambiwa kwamba ndoa ni uvumilivu, sasa naanza kwamba ndo nivumilie tu hamu kweli. Hamna hamu mbaya, yani unaweza kabisa ukaona kuku wanapandana ukasema mwenyewe kwamba mnanitambia nyinyi eh. Kumbe hamu hiyo bwana. Basi usiku ulikuja tena siku ya pili ya ndoa yetu. Lama kumbe alipokuwa kazini kwake mpeni ulisimama haswa, yani mpaka akawa anaingia ndani anasema kwamba leo nitamnyandua mke wangu ambaye ndio mimi hapa yani. Wakati nakula naona kabisa Lama mpeni umetuna kabisa, niliutamani yani kwamba niukalie pale pale, yani kwamba niukalie. Yani jia ilikuwa inavuta kweli kweli, yani nasikia hamu sana. Vijana mjini wanasema kwamba pele linawasha kweli kweli, natakiwa kukunwa mpaka nikijigusa na sisemka. Basi kuna watu wengine hawana adabu kabisa kwenye maisha yao, wapo wengi sana. Wewe unajua kabisa kwamba mtu anamiliki chumba kimoja na veranda, alafu kaona kwamba unakuja kumtembelea saa 2 usiku, hiyo akili gani sasa? Yani kufukuza iwezekani ila naboa sana. Basi bwana kaja rafiki yake Rama anaitwa Joseph anakuja kuangalia taarifa ya habari ya saa 2 ITV, yani aliniuzi sana. Akaangalia taarifa ya habari pale mpaka ikaisha saa 3. Nikasema afadhali imeisha, anaondoka, si ndio bwana? Akabadilisha akaweka Wasafi TV na Zuchu na Ujiwa. Anajikesha tu kwamba huyu Zuchu namkubali sana, yani ndio msanii ananivutia, acha tu nimwangalie kwamba anavyojiwa. Mimi nikataka nimwambie shemeji, beba hiyo TV uende nayo tu kwenu, nashindwa. Ataanza kusema kwamba mke uliyeoa bwana ana tabia mbaya. Nikaingia chumbani, nilivua nguo zangu, nikabaki kama nilivyozaliwa, nikamtumia SMS mume wangu Rama pale ukumbini kwamba nikamwambia mwenzio zimenipanda hamu sana, hebu njoo nitoe. Naona hajibu SMS, nikasema kwamba huyo anajitia chizi ndio. Anaogopa kwamba rafiki kwamba aondoke, ngoja basi mimi nikamuonyeshe tu kitu pale pale ukumbini, mimi nyegezi zimenipanda sana yani afu hataki kuja. Basi nikaenda pale ukumbini namuuliza mume wangu SMS hujaiona? Akaniambia nimeiona, namalizia tu kuangalia mahojiano hapa ya Zuchu alafu nakuja eh. Sikumjibu. Nikafungua kabati la vyombo kwa sababu ulipo tu kumbini, nikachukua chupa ya Milinda nikaingia zangu chumbani. We mwenye tu kamwambia rafiki yake wewe kesho marudio mchana. Hichi hapa kipindi nenda tu bwana usizi usikwe. Na rafiki yake naye si upo yupo tu aje Tanzania kwamba kumelipuka nini, anasema kwamba sasa mimi naondokaje wakati shemeji kachukua chupa ya Milinda hapo hapa kaingia tu ndani kuchukua pesa hapo anaenda kununulia soda huko mwenyewe. Eh? Weka kutumia SMS kwamba ukanunulie, unaona kabisa kwamba umeuchuna ndo maana amechukua tu mwenyewe na kuleta kwamba SMS sijaiona. Unazingua, hebu subiri namalizie mahojiano na Zuchu tu hapa. Hebu acha roho mbaya bwana. Sasa mimi namuita mume wangu Rama, mafuta umeyaweka wapi? Yaani vea yale nasikia ndo dhana za kazi hizo sasa. Yule rafiki yake anasema kwamba isee shemeji usiku bwana akuone mtu kama hujapaka mafuta. Naenda kamnunulie mwenzio bwana. Basi nikaona kwamba huyu kwa sababu akili hana, ngoja basi nimpe hii hapa chupa na shilingi 500 kanunue akanunue mwenyewe soda. Nikamwambia shemeji wewe si umeoa? Basi hebu chupa hii hapa kanunue soda mpe mkeo. Alafu na wewe unywe ya chupa ya plastiki, mwambie kama mkeo chupa hii hapa itamsaidia yeye. Jamaa alijui kitu, likasema kwamba kweli sina mimi pale nyumbani sina chupa ya soda. Nitamwambia kwamba mke wangu itamsaidia sana hii hapa kununulia wageni soda. Akaondoka. Rama kaya chumbani mpini umelala anataka kunigusa na msikia anasema kwamba sasa nakumbuka babu, basi asiacha mimi nilale tu chini. Hapo ndipo nikasema da, hebu acha nichukue maji ya moto tu nijichambe tu nipunguze hamu tu ya tendo. Isije ikanijia tu akili ya kijiji kabisa hapa, nikaweka chupa kwenye kibampoli yangu mimi. Asa nashangaa Rama anakoroma pale kabisa pale chini. Mimi nikamtambuka nikaenda kuwasha jiko la gesi na chemsha maji, nataka nichambe tu. Nasikia kwamba nje dirisha kuna mwanaume anasema kwamba sasa kama hauji poa tu, mimi na hamu sana na wewe umegoma kuja si ndio? Poa. Nikasema acha nikampe mwenye hamu mwenzangu huko. Nikaenda nje namuona jamaa yule akiwa anajisonyasonya, nikamwambia kaka, hebu naomba unifanye mimi. Jamaa hakusita akaniambia kwamba inama tu nikusukumia hapa hapa yani. Basi bwana, niliinama kwenye dirisha langu pale nimeshika kwa chini tu nyuma nimemsusia kabisa. Sasa jamaa akashika mpini wake ile anagusisha tu, mimi nataka kukatikia tu. Nasikia jamaa anasema kwa babu mambo ya kise, usinilete ujinga mimi hapa sio shoga eti. Mimi nageuka babu simuoni, namuona tu jamaa kashika makali yake na viganja vya mikono yake na mpini umenyoa kabisa. Ikabidi nisimame nivae tu, jamaa anapambana na anayepambana naye hata simuoni, namsikia tu anasema kwamba sasa mimi
si nisha mwacha huyo mkeo bwana, sasa wewe nini kabisa unataka kunifanyia bwana? Hapo nikajua kabisa kwamba babu ni mchawi. Sasa nafanyaje niweze kujikomboa? Hataki mimi niguswe na mwanaume yote yule. Narudi ndani namkuta mume wangu ameamka analia tu, anasema kwamba ise, ningejua mimi nisingeoa kabisa mimi. Da, namuuliza mume wangu nini sasa? Ananiambia kwamba angalia mpini wangu, umepotea kabisa, umekuja mtoto mchanga kabisa hivi kweli mimi nisiseme siri ya kitandani kweli kwa namna hii? Hapana, hii nasema mimi. Namwangalia mume wangu Rama anampini kweli wa mtoto mchanga kabisa. Hata sielewi. Sasa nashindwa kuelewa hapa itakuwaje, maana hii sasa ni kali, yani mpini wa mtoto anao mtu mkubwa. Namuuliza mume wangu, mimi naenda kukojua nje, wewe umefanya nini tena huko ndani? Mume wangu anasema kwamba yani mimi nilikuwa na uchezea tu mpini wangu kwa hisia tu kali sana, ili wewe ukitoka kukojua huko nikuchape nao. Sasa ndio kimenikuta hichi, naomba tu simu nimpigie babangu nimwambie kabisa ukweli. Hii sio siri kabisa tena. Maana sasa anasema kwamba ameficha maradhi kifo umumbua. Nikamwambia mume wangu usiatoe nje kwa sababu mbaya hatumjui, naomba tu unipe nauli mimi nisafiri kimya kimya nile sehemu moja hivi nikapapa na ile tatizo. Moyoni nishajua kama ni babu. Sasa mimi babu zinikafikiria kwamba sikukosana naye. Na babu kakosana na baba, yani mwanae tu. Mimi nikienda kuongea naye atanielewa tu. Yaani kama show nitakuwa nampelekea tu kila Jumamosi ili amwache salama mume wangu. Nawaza kimya kimya tunajua kwamba huyo akimwambia tu baba yake wataenda kwa mganga, na mganga anaweza akasema siri ya aibu kabisa kwangu mimi. Kulala na babu ni matusi makubwa sana kwenye jamii inayotuzunguka. Mume wangu akasema kwamba kwa hiyo mke wangu wewe humwamini babangu? Nikamwambia mume wangu sina maana hiyo, ila baba yako anaweza akaenda kuomba ushauri. Kumbe anaomba ushauri ndio hao hao wabaya wetu, wataleta makubwa kuliko zaidi kuliko ile. Mume wangu akasema sasa hapana, mimi namwambia baba kwa sababu baba anajua mambo mengi sana, na mimi namwambia kabisa ukweli. Moyoni nikasema sasa hapa naumbuka mchana mchana kabisa, angekuwa lijali huyo hapa ningemshawishi na tendo, najua kabisa angenielewa. Sasa hapa nitamshawishi na nini sasa? Huu ni mtihani mkubwa sana. Nikajaribu kumwambia kwamba tena naomba unielewe na kuomba, mimi najua kabisa tabia za wazee. Wazee wote wakiona tatizo hawamalizi kimya kimya, wataomba ushauri. Tunaomba kabisa wajue kama mimi naongea hivi namaanisha nini. Naomba kabisa kwanza nisikilize mkeo. Mama akasema yote nitakusikiliza, ila hili hapa hapana. Usifanye mchezo na uwe na cha kitoto. Kote duniani kuna dawa na ya kurefusha mpini, sio kurudisha nyuma mpini, kwa sababu hakuna dawa ya kusema kwamba eti mpini uwe mdogo. Hakuna anayetaka mpini wake uwe mdogo. Hata wao wanaoitwa TV bamia wanachukia hilo jina, na ndio maana nao pia wameweka msemi kwamba hakuna kibamia bali vibompole vyenu ndio vimekuwa kama kapu huko. Yote wanasema hivyo ili kupunguza maumivu tu ya hilo neno kibamia. Nasema hivi kwamba sasa hivi hichi sio kibamia, yani ni kimbilimbi tu kidogo dogo. Yani mimi naona kweli kabisa kwamba kipo kama kimbilimbi, ila ndio tatizo. Lakini nafikiria tu kwamba itakuwaje mimi nikifichuliwa tu kwamba nimetembea na babu, yani babangu mimi na mamangu mimi watanichukuliaje labda? Yani nawaza mawazo ambayo ilibidi niwaze kipindi kile kabla sijampa babu upenzi. Yani ndio haya hapa yalikuwa ni mawazo mazuri kabisa kwangu, ningekataa. Sasa hapa ndio naamini kabisa useme wa Waswahili kama majuto ni mjukuu. Sasa mimi nafanyaje? Wakati nikiwa nawaza, Rama kashachukua simu kashapiga kwa babake. Kilicho niuzi zaidi, wameongea kilugha kitu ambacho mimi hata sielewa kilichokuwa kinaongelewa. Hapo ndipo nikasema ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanapenda sana kuoana kabila moja, kumbe walikuwa wanakataa kabisa ujinga kama huu. Sasa hapa ni bora ningekuwa naongea kizungu, ningeambulia hata neno moja tu, maana kama wangenizungumzia mimi ningesikia neno wife au hata mwajuma tu. Sasa yani hapo mke kwao sijui wanasemaje, mimi sijui sasa nafanyaje. Sasa moyoni nikasema kwamba ise, Waswahili nasema kwamba acha inyeshe tujue kwamba panapovuja ni wapi. Acha inyeshe tu, kama mganga akisema ukweli na ruka futi mia, kwani waganga sifa yao kubwa kwamba si ni uongo bwana? Na mimi natembelea sifa hiyo hiyo tu yao, kwamba siwezi kabisa kukubali kwa mimi nimetembea na babu yangu. Basi nashangaa nasikia pikipiki nje. Mume wangu ananiambia kwamba wewe twende tukapande pikipiki hiyo hapo tunaitwa na baba. Moyoni nishaweka msimamo wangu kumkataa mganga kweli wake kabisa. Asa, natoka usikule namkuta yule jamaa ambaye alikuwa anataka kuninyandua ananiangalia jicho hilo hanimalizi, sijui alikuwa anafikiria nini. Nikapanda pikipiki na mume wangu hiyo mpaka kwa babake, ilikuwa saa 8 za usiku. Wenye mababa mjini wana kelo sana yani. Basi babake akatupeleka kwa mganga usiku huo huo. Mganga yule akanifurahisha, akampa dawa aipake, alafu akamwambia kwamba wewe tatizo lako ni umalaya.
Umemwahidi mtoto wa watu kwamba utamuoa alafu hujamuoa. Umeoa mwingine, hilo tatizo. Tatizo lako. Sasa, hebu paka dawa hii utapona kabisa ila tatizo hili. Usimwambie mtu yeyote, sawa? Utakufa. Basi maoni nilimpenda yule mganga. Nikasema kwamba huyo ndo mganga. Mume wangu akawa ni mnyonge mimi, eh? Mimi nikajinunisha tu kama vile kweli na wivu, kumbe asiye naanza hili janga sijui itakuwaje yani. Hao tukaondoka. Tumefika nyumbani, mume wangu ananibembeleza kama Juma, mimi nakupenda wewe na ndio maana nimekuoa. Sasa mbona umeninunia sasa? Namwambia kama mimi nimekutunzia, kumbe wewe ulikuwa unatoa tu kwa nje. Alafu domo nimelikunja hapo, yani kama vile nina hasira kweli kweli, kumbe wala sina hasira yoyote, ninajifanyisha tu. Basi baadaye nikamsamee, kalala chini. Nimelala juu mimi. Jamani, sasa asubuhi kuamka ndio picha ikawa kali sana kuliko ya usiku. Mimi nimeamka nina mpini wa mume wangu kwenye sehemu zangu za siri. Halafu umesimama kisawasawa, yani unatinga juu chini chini juu. Mume wangu anaamka anashangaa mimi kwamba nina mpini wake, halafu unatinga, kaniambia kama Majuma. Yaani huu ndo mpini wangu kabisa wenyewe, ndo huu wenyewe kabisa. Namwambia sasa inakuaje hapa? Mbona mauzauza haya? Hebu tuabu kutaka hapo tuangalie kwamba ule mpini wako ukoje huko. Alipovua akajikuta nacho kibomboli changu. Jamani. Mume wangu akaanza kulukaluka tu ndani kama vile kuna mtu kakanyaga mavi mle. Sasa mimi mpini umesimama, alafu nasikia hamu hatari yani. Namwambia kwamba mume wangu, hebu lala tu nikuingize tu hapa mpini wako tu kwenye kibomboli yangu. Mume wangu akasema kwamba unasemaje Mwajuma? Nikamwambia hicho si kibomboli changu. Hebu lala basi nikifanye kibomboli changu mwenyewe. Au njoo tu ukalie, mimi nimesimama tu inaniuma eti. Yaani mume wangu akaniangalia kwa hasira, na hisa kibomboli kaka kimeanza kumvuta vuta tu yani. Pele limeanza kumwasha sasa. Da. Sasa namuona anaambia kwamba mke wangu, hapana. Japo hicho hapa kibomboli chako kinataka kupelekewa moto, ila siwezi kabisa. Si utakuwa unanifanya mimi sasa. Yaani huko alikuwa nakikuna kibomboli changu yani kinamuasha sasa. Jamani, yani kibompoli kikiwasha kama kinahitaji kupelekewa moto, na kama haujawahi kabisa kushikwa na nyegezi, ndio unaweza kusema kwamba wale wanaojifanya na chupa hawana akili. Ila kama ulishawahi kushikwa na nyegezi, basi utajua kabisa kwamba wale walizidiwa, ila kosa lao ni kuchukua video tu. Kwani mbona wanaume wanapiga nyeto tu, wengine wanawake wanachukua tango tu au ndizi huko? Jamani, nyegezi mbaya. Mume wangu anajitia tu vidole hapa chakati yani kwenye kibomboli changu mimi. Na mimi nimechukua sabuni pale napiga nyeto, vijana wana kauli yao tu kwamba najipimia mwenyewe tu ibane au ile au iweje yani. Bao la mkono hilo. Jamani, nilifumba macho mpaka nikamwaga. Naona mume wangu naye kamaliza kujitia dole la kati pale. Ananipa nauli kwamba ananiambia kwamba ise usimwambie mtu, nenda huko uliposema kwamba utaenda ukaniangalia kwamba nini tatizo huko. Jamani, niliondoka na mpindo wa mume wangu kwa babu, najua kabisa kwamba matatizo yote haya ni babu tu na si mtu mwingine. Sasa nipo njiani kwenye basi, mume wangu ananipigia na niambia kwamba mke wangu, mpeni wangu ulisharudi, nipo vizuri, vipi wewe uko kibomboli yako? Namwambia sasa hivi nipo tu kwenye gari, ngoja nikisimama kwenda kuchimba dawa, nitaangalia tu kama ipo na mimi nimesharudishwa tayari. Sasa gari likaendelea na safari mpaka likafika sehemu ambayo ya kuchimba dawa. Nikaenda kuchimba dawa na ikuta kibomboli yangu imerudi. Sasa nikamwambia hata mimi mwenyewe nimerudi, ila ngoja tu nifike napoenda ili nijue tatizo ni nini. Akaniambia sawa. Sasa nafika kwa babu, nakuta mlango umefunga, babu hayupo. Namuulizia kwa jirani zake, ananiambia kwamba isitokea aachane na mke wake huyo hapo mzee. Amekuwa ni mtu wa kushinda chini tu ya mbuyu pale, yani hatoki pale yani. Sasa mimi nataka kwenda kumwangalia huko chini ya mbuyu, namsikia akiwa ananiita tu, wewe Majuma, hebu njoo huko wewe. Unaona kabisa mlango umefungwa, baada tu ya ugonge unaenda tu kupigapiga tu story na watu wengine huko hao. Mimi sikutaka hata kusema neno zaidi ya kumwambia kwamba jamani, hebu acha nikaongea na babu yangu. Waliambia sawa, ila angalia ana tabia mbaya sana yule babu yako. Yaani sasa hivi anapenda sana watu wadogo wadogo sana. Makamo kama yako hivyo. Sasa hebu wewe makini. Yaani yule jirani anaongea kwa sauti ndogo, yani ananitonya tu kwa asili yani, angelijua kwamba kashachelewa babu, kashaniandua tu haswa yani mpaka raha kabisa nimepata. Nikaenda kwenye nyumba ya babu. Naiona nyumba chafu sana, namuuliza babu, mbona nyumba chafu sana? Anaambia wewe mke wangu, unauliza mavi ya kuku kanya nani? Wewe ndio mke mwenye nyumba sasa, alafu ulikuwa haupo tu, ulitaka nani ambaye asafishe nyumba sasa? Anikamtania sasa, si nilimwacha mke mwenzangu hapa, kaenda wapi? Akaniambia si yani ule, namshangaa. Ananiomba talaka eti kisa tu siku ile mimi kutoa mpeni wangu nje. Asa mimi pale ni muogope nani?
Ye aliuchezea enzi kibompoli chake kinaweza kabisa kupokea wewe umeliona kabisa eh ile yule moyo kabisa babako ndo alipitia tu kwenye mfereji wa chini kabisa mpira hapo wale wazara nionea gele mpini wangu hujazeeka yao ya kupepea tu lakini wapa jino moja umesha simama au naongopa my wife nikamwambia hata uongopi huko nilikuwa nafagia uwanja vizuri sasa waambea bwana akampigia simu baba na kumwambia kwamba wewe umemchukua mtoto kipindi mama yako wa kufikia yupo sasa hivi eh umemruhusu aje akae mama yako wa kufikia akashatengana na babako wewe unataka babako alale na huyu mtoto wako au baba akashtuka sana kusikia eti mimi nipo kwa babu tu hakuamini macho yake alikata simu akawa anaenda kwa mume wangu sasa kuniangalia ili apate uhakika alichokuwa anambiwa ni kweli au vipi upande wa mume wangu kashanipigia simu kuniuliza narudi nikamwambia nitarudi kesho kwa mimi yangu usiku nimliwaze babu ili aniachie mume wangu tu asinifanyie vituko alafu mimi nitakuwa namletea kibompole yangu kila wiki. Asa kumbe mume wangu nilipomwambia kwamba sirudi nimempa tiketi ya kujaribu mpenzi wake kwa mwanamke wake wa zamani ambaye alikuwa anahisi kwamba ndio kamloga na yeye yake alikuwa anamwambia ukweli kwamba atakuwa analuka naye tu kimya kimya bila mimi kujua. Asa baba anafika karibu na mlango anasikia miguno tu yule mwanamke anaulilia tu mpeni kwa sauti ya midego kabisa. Yaani anungunika haswa. Asa baba kusema kwamba huyu sio mwanangu hawezi. Ajui mimi nilikuwa naulilia mpeni vipi mpeni yani. Ingelikuwa analia kwa sababu ya kupigwa tu angesema kwamba hii sio sauti ya mwanangu. Sasa kilio cha kupigwa na mpeni imekula kwake. Akasema kwamba watu wa kijini bwana wameshamfanisha mwanangu. Mwanangu saizi anakula tu saba yake vizuri kabisa. Yaani mtoto analia kamshinda kabisa mpaka mamake. Na simu yake alikuwa ameacha chaji akarudi nyumbani kwake akisema kwamba mimi ndo kanapelekewa moto. Ndio fikra zake zilipo hapo. Sasa babu upande wangu mimi nikamwambia kama babu muache mume wangu anifanye mimi wewe nitakuwa nakuletea Jumamosi. Baba kaniambia kwamba ukitaka mumeo akuingilie mimi nisikusumbue nipe bulawayo nifungue mwenyewe. Yeye kakufungua kibompoli. Mimi nikufungue bulawayo unasemaje upo tayari au? Da babu anataka nipakue banda la uani. Ndio ili asimsumbue mume wangu. Sasa mimi nafanyaje hapa? Nikamwambia babu kwamba naogopa huo mchezo na sitaki kuwa na madhara makubwa. Mimi sitaki kabisa unifanye wewe nifanye huko tu ambako kulipo ruhusiwa kufanywa. Baba kaniambia kwamba hebu acha uoga wewe mabinti makama yako hapo mbona wanafanya tu na hawaumwi na kuweka kidogo kidogo tu. Nikamwambia hapana babu. Mimi nataka kuzaa na sitaki kwamba ukifanywa hivyo basi nitakuja kuzaa kwa shida sana naogopa mimi. Basi babu kaniambia kwamba jinama sikuingize ila naomba tu free sawa. Nikamwambia sawa. Na inama ila usiniingize nyuma babu. Basi nilipokuwa nimeinama tu babu akawa ameanza kuramba matuta yangu yani kwa ufundi taratibu kabisa yani. Ukakiona niko na mapaja yangu naanza kusikia utamu kibompole changu kilikuwa kinavuta sasa kisha tamani kabisa mpini wa babu. Jamani babu anaweza kumuandaa mwanamke hana papara kabisa kwenye 18. Babu alichukua kidole chake cha kati akakiweka kwenye mashavu yangu tu ya kibompole alafu hajaingiza ndani ya kibompoli akawa tu anakuna tu kwa nje kidogo ya kibompoli sio kutumia kucha yani alikuwa anatumia ngozi ya vidole. Jamani nasikia utamu naanza kukatika kiuno tu mwenyewe akatuo nikiwa nimeinama tu. Babu akatoa kidole chake kwenye mashavu akaleta kwenye uti wa mgongo wangu pale akawa anasugua uti wa mgongo tu kwa kutumia kidole gumba chake. Alafu mkono mmoja akawa anamenyamenya maruta yangu tu jamani tamu eti. Nikasema jamani mapenzi mazuri yani hayakinaisha hata kidogo. Tunasikia tu raha kuminyaminywa tu matuta yangu na dole gumba tu hivi. Likuwa nasugua uti wa mgongo tamu kwelikweli. Babu basi akawa ameanza mambo yake tu nikahisi kabisa kwamba anataka kunifumua tu nyuma huyu maana alitanua matuta yangu alafu akaanza kabisa kunilamba bora wayo yangu. Alafu kidole kimoja nakawa naingiza kwenye kibompori yangu. Sasa utamu nao ndo nikawa nausikia sijui hata unatokea wapi nyuma mbele. Lakini mbele kwenyewe bwana anazungusha kidole na nyuma alikuwa analamba kwa urimi. Mimi nikamtanulia babu maruta yangu tu nasikia utamu mpaka nikawa nimefumba macho nimebana meno yani hata sijui sijielewi mimi jamani. Ndio nikasema kwamba leo jamani nitaingiliwa nyuma tu maana ise urimi unanitekenya si mchezo. Babu akanilaza kitandani. Sasa jamani babu huyu ana vituko vya mapenzi. Mimi nikajua kabisa kwamba ananipa pole kwa kujiwasha hivi. Nilicheka huku nikiwa nimelala chari kabisa nimetanua miguu najua kabisa kwamba ananipelekea mpini kumbe anakuja kuleta ulimi wake kwenye gia yangu pale juu. Sasa sababu alianza kabisa kusaga gia yangu kwa ulimi huku kidole kimoja kikawa kinaingia kwenye kibompoli jamani. Babu ananimaliza nguvu
Yaani nafikiri Leni alinisindikiza sana kwenye kilele. Jamani, ulimi ukisugua vizuri gia wasoli unaita kiarage, uwezi kabisa ukawa kama ulivyokuwa, yaani unavurugwa kabisa jamani akili. Alafu sasa kidole kizunguke tu kwenye kibompoli kwa ufundi, sio kuchokolewa chokolewa tu kama dafu hapana. Yaani kinazungushwa tu kwenye kuta zote. Yaani jamani, kwa utamu utatanua tu mwenyewe miguu na kuambia na kuinua juu. Jamani, nitanua miguu juu na muomba babu mpini, naomba kwamba uniingize tu babu mpini jamani, nasikia hamu nao. Babu asikii, yeye alikuwa ananifanyia vile tu alivyokuwa amekusudia kuniandaa tu yani. Baba kaniambia kwamba niweke miguu kifuani kwangu alafu nimtanulie tu matoto yangu. Jamani, nilifanya hivyo huku nikiwa nipo makini kabisa sijaingiza nyuma. Kumbe babu alikuwa anataka bulawayo tu agusishe ulimi wake pasipokuwa na shaka. Na kweli bwana, ulimi uligusa bulawa yangu, sasa akaanza kabisa kuzungusha ulimi wake kwenye bulawa alafu akawa anasugua na dole gumba tu kwenye gia sasa. Jamani, ndo anapochanganyikiwaga hapo, sijui utamu unatokeaga wapi mtu eti. Mimi nazidi tu kumtanulia tu matuta yangu na bulawayo anaiona vizuri kabisa, na babu ulimi wake kama vile nyoka alikuwa anatemea mate tu na lamba sana kwa mzunguko mzuri kabisa. Akaniambia kwamba nitoke kitandani alafu niname nishike kitanda jamani. Sasa mapenzi acha tu nikwambie. Mimi mwelemea babu, nimeshika kitanda mikono yangu yote, akaniambia mkono mmoja nishike kitanda, mkono mwingine nishike tuta langu moja nitanue. Nikafanya hivyo. Upande wa mamangu alimchezea mpini haswa yule binti, akasema kwamba mimi hapa sitoki, mkeo atatafuta pa kwenda, mimi hapa kesho sitoki. Asalama akawa anawaza kwamba akimfumua Malinda ndo atasema kwamba mimi sitaki kabisa mchezo huo. Anashangaa kwamba anaambiwa kwamba ukitaka huko anza mbele alafu unimwagie kwa nyuma mbegu zako ndio ziwe kama vile mafuta ya kuweza kunisukumia tu mpini tu wako ndani ya bra yangu. Mume wangu alimbogolesha yule mwanamke bongo jamani. Wanawake wavunja ndoa za watu wana mambo. Alimchanganya mume wangu mchanganyo hatari, yani alimpa mchanganyo wa maana, yani mpaka mume wangu mwenyewe akawa anaweseka tu mwenyewe kwamba namfukuza Mwajuma aende kwao kwanza. Yani anasikilizia mchanganyo wa radhi, yani hawa wanawake bwana wezi, wanajua kabisa kuifinya kwa ndani mpini wa mume wangu. Mimi akawa akipeleka nyuma anasikia utamu kabisa, akipeleka mbele anasikia utamu, yani hata mipaka achague tu anzie juu au chini. Mwanamke yule popote ilipo anaikatekia tu anampagawisha mume wangu mimi. Upande wetu sasa, mimi nikoshe tanota langu moja na babu mkono wake mmoja katano talangu lingine. Alafu mkono mwingine kashika mpini wake jamani, nasikia mpini tu umegusa bulawa yangu. Nikamwambia kwa nguvu, babu sio huko toa. Babu akasema haina macho hii bwana, hebu subiri tena tu sehemu inayotaka tu yenyewe. Tashangaa babu nasikia ananipaka mafuta tu kwenye bulawa yangu jamani. Namwambia kwa babu, unataka kunifanya nini? Babu anasema kwamba Mwajuma, saizi usiku sauti nafika mbali, wewe subiri tu, kwani una tatizo gani? Hebu subiri tu nikupe utamu mzuri, utafurahi tu Mwajuma. Mara nasikia mpini upo nje ya bulawa yangu, sasa unapita tu wewe. Nilishtuka. Kwanza nikataka kuinuka, akaniambia kwa Mwajuma, sitaki kukufanya vile ambavyo usivyopenda. Napiga tu brush tu kwa nje hapa, siwezi kabisa kuingia ndani. Wewe umesema kwamba hujazaa, nataka na wewe uwe na mtoto wako sawa? Maneno akanifanya kwamba nitulie tu. Babu akawa anazungusha tu mpini nje ya bulawa yangu, huku mkono mmoja akiwa ametanua tu langu moja. Sasa akaniambia kwamba Mwajuma, weka kichwa tu kwenye kitanda alafu huo mkono mmoja uguse tu kwenye gia yako mwenyewe sawa. Jamani, nilinama na kuweka bicho langu kwenye kitanda alafu nikawa nachezea tu gia yangu, na yeye alikuwa anazungusha mpini kwenye bulawa yangu. Jamani, sikwambie mtu mapenzi matamu jamani. Nilikuwa nasikia utamu. Kibomboli yangu kikawa kinatema tu mbegu za kutosha, yani sijapelekewa moto bao kama zote nishamwagishwa tayari. Ndipo akaniambia nishike kitanda sasa kwa mikono miwili, anataka kunipelekea moto mimi. Nilishika kitanda mikono miwili, nikasikia mpini sasa. Na kweli bwana, babu alipeleka mpini kwenye kibomboli yangu tu, yani hapo nikawa nasikia utamu, sipati mchubuko wa msuguano kwa sababu kaniandaa muda mrefu. Akawa ananipampu nje ndani nje kwa speed, huku akiwa ananiminyaminya tu matuta yangu, mara anipige makofi kidogo kimahaba, nasikia utamu tu, na mimi nilikuwa nakata uno hatari. Asa ndo kanipelekea mwendo wa farasi, yani akanishika nywele zangu kama vile kamba za farasi hivi, alafu mimi kichwa nikawa nimekenyulia kwa juu hivi. Asavuta picha, nimeinama alafu ndio nimenyelea kichwa hivi kwa kuvuta nywele zangu nyuma, alafu mpini upo kwenye kibompoli unaenda kwa speed inayotakiwa. Yaani nipo kama farasi, alafu mkono wake mmoja kazi yake ni kupiga makofi tu matuta yangu.
yani anaelekeza kwamba kata kushoto anapiga drill la kulia. Akitaka nikate kulia anapiga drill la kushoto. Jamani babu huyo anajua. Yani mimi nikikata kulia yeye anapiga ono la kushoto. Yani napata msuguano mtamu kwenye kibombole yangu mpaka natamani kabisa kwamba nisingelikuwa asingelikuwa baba yangu. Ningelikuwa nampa yeye tu anaweza jamani. Nilimwaga alafu yeye akanimwagia kwa nje. Namwambia babu, kwa nini sasa hutaki kumwagia ndani? Akaniambia kwamba Majuma, kibombole yako ina joto zuri alafu upo siku za hatari hapa unaweza kubeba mimba. Nikamwambia babu, wewe nimwagie tu ndani na kwa kumsingizia mimba sinai kabisa mume wangu si waswahili wanasema kwamba usinao kwamba kitanda kizai haramu. Babu akacheka akasema kwamba kumbuka kwamba mmeo hajawahi kufanya sasa itakuwaje labda. Nikamwambia sina rudi naenda kumpa tusi anakuwa kasha nifanya tu mimba inakuwa yake. Akaniambia Majuma, mimi na damu kali sana. Yaani mtoto atazaliwa kafarani na mimi wewe. Siona kabisa kwamba itakuwa sio vizuri. Nikamwambia wewe si umefarana na baba kwa hiyo mwanangu atakuwa amefarana na babu yake. Yaani baba yangu mimi. Baba akaniambia kwamba haina shida. Acha basi nilale ukalia sawa. Baba akalala kwenye kitanda mimi mwenyewe bana nikachukua mpini kaulengesha nikawa na ukalia taratibu kabisa. Yaani nasikia raha sana eti. Mpini unaingia yani unazama tu kwenye kibompoli yangu bila wasiwasi. Wote ukazama sana nikawa nimeshika tu kifua cha babu na rukaruka tu kama chula yani. Najiingiza mwenyewe nje ndani ndani nje. Babu alinikatalia kwamba nisimlalie ili apate nafasi ya kuweza kuchezea gia yangu kwa kidole gumba. Jamani sijui kuna siri gani kwenye gia babu aliyokuwa analisaga ile alage langu jamani mimi ndio akawa nazidi kabisa kunipandisha mizuka nikajikuta siwezi kulukaluka nikawa nakata tu mumo kwa mumo yani eh nimezamishwa mpini wote ndani alafu nikawa nampa uno la kusaga yani kama mwanaume ana shua kubwa anakusanya shua zake yani wale wasiojua basi unaweza kusema pum simalizie utamalizia mwenyewe basi ndio uno hilo bwana likawa linakusanya hizo nani hizo hapo sasa eh hizo ashua. Babu alinisugua gia vizuri kabisa alafu akaniambia kwamba hebu lala sasa Majuma. Nikalala. Babu akachukua miguu yangu akapachika kwenye mabega yake jamani. Eh? Akaweka mpini kwenye kibompoli sasa. Ndio nilijua kabisa kumbe wanawake tunakunjika yani babu alinikunja vizuri akawa ananipampu alafu dole lake alikuwa anasugua nje ya bola yangu. Jamani tamu mpaka mwenyewe namwambia babu hebu ingiza tu ndani kidole. Yaani babu ni kama alikuwa anasubiri luksa. Akaniambia kwamba embu weka mate alafu mimi nitarulia sawa. Nikafanya hivyo. Babu akaniingiza kidole kwenye bula yangu kwa kiwa anashindilia tu mpini haswa. Na alikuwa anazungusha kidole kwenye bula yao yani alikuwa ananivuruga akili mbaya mbovu. Jamani babu alinimwagia bao hilo mpaka nasikia raha kabisa yeye kabisa apata raha kama ambayo nilikuwa naipata kwa babu mimi. Akaniuliza kwamba umechoka tuendelee. Jamani nikaomba po. Akachoma mpini. Akaniambia kwamba tanua miguu hivyo nataka nijifute tu mpini kupitia gia. Akaanza kunisugua gia yangu kwa mpini tu kama vile alikuwa anafuta mbegu. Naona kabisa kwamba napanda mzuka tena babu anajua kabisa kunipandisha mzuka jamani. Namwambia babu embu nasikia raha embu ngoja basi nifute kibompoli yangu tu uniingize tena sawa. Ananiambia kwamba Majuma mimi mwanaume niliyetimia si gari la kupepea tu yani hapa na kausha mwenyewe tu kwa mpini yani wale gari la kupepea ndio wanaoambia kwamba eti kumwagia ndani si kazi, kazi ni kukausha maji. Sasa mimi nakausha maji yangu mwenyewe. Babu hakunichelewesha, akaingiza tena mpeni ndani akaanza kunipampu sasa jamani jamani. Babu mpeni wake hauchoshi hata. Alikuwa ananipampu kwa kiwa ananilamba tu madodo yangu kiufundi, yani alikuwa anazungusha ulimi kwenye chuchu zangu juu juu. Yaani ulimi unazunguka kwenye chuchu tu mpeni unazunguka kwenye kibompoti alafu kidole kaweka kwenye masikio yangu jamani yani mpaka raheti. Taenda mwendo taratibu taratibu kabisa ni kama vile hataki anaongeza spidi mdogo mdogo tu kama anaongezi vita ni mara spidi imekolea tu. Alitoa ulimi kwenye madodo akaupeleka kwenye masikio yangu alafu mkono kauleta kwenye bula wayo jamani tamu. Akaniingezea ulimi kwenye masikio yangu ananichezea akili kabisa huyo mzee. Na dole kwenye bula wayo mixa mpini kwenye kibompoli. Vyote vinazunguka nikasema kwamba jamani hakuna raha kama hii. Yaani babu ananimwagia la pili la nguvu kwa kweli alafu. Alafu akapampu ajamwaga alikuwa anakausha sambegu. Hapo aliacha kunichezea akawa ananipampu tu kama vile walivyozoea wanaume wengine. Wanajua tu kupampu ila wajui kabisa kumtafuta mwanamke sehemu gani amshike shike. Mpaka babu alipokausha kidoka niambia kwamba haya jifute. Nikajifuta tukalala. Asubuhi nikamwambia babu mimi naenda kwa mume wangu kumpa ili nimsingizie mimba. Akaniambia poa Majuma wangu ila una kibompoti kizuri sana.
Nikafurahi kwa sifa zake aisee. Nikaondoka zangu. Asa nafika kwenye mlango wa chumba changu nasikia kwamba mume wangu anasema kwamba Mai, usifutie mavi nguo ya Mwajuma. Kwa nini leo umekunya na jana mbona haujanya? Namsikia mwanamke anasema kwamba aisee wewe umechomoa mpini kwa nguvu wakati mimi nilikuwa nafanya kama vile nataka nikunye wewe umechomoa tu mpini nyuma sando maana aisee yamekuja alafu unasema kwamba eti nisifutie nguo ya Mwajuma. Unampenda sana mkeo si ndio? Namsikia mume wangu anasema kwamba hapana simpendi sana kama babo. Ningekupenda wewe kama ungeingia humu. Sasa embo naomba uelewe kwamba nakupenda wewe. Utanipa vyote Mai, si ndio? Na unanipa vyote. Jamani hasira zikaja kama zote sina nguvu ya kuvunja mlango na msikia mwanamke anasema kwamba Rama, embo fungua mlango nikanye kwanza alafu uje unisafishe mtaro vizuri sawa. Bwana, wewe nasema kwamba fadhali yani huyu mwanamke nitamuonyesha show ya kibabe. Haiwezekani kabisa. Eh? Hata saba sijamaliza mume wangu ananifanyia kitu kama hiki. Jamani mlango kafunguliwa. Naona ameshika shela langu kabisa la lusi ndo kajifutia mavi yake. Wewe jamani. Nilipanda asila, nilimshika yule msichana kwa nguvu kweli kweli. Alikuwa amevaa kitenge tu ndani, hajavaa kitu chochote kile. Nataka kumtandika yani. Ili nataka kumpiga tu mume wangu akanipa kibao cha usoni nikawa sioni mbele. Nikaanza kutukana hovyo hovyo kama kichaa. Sasa nikawa navuka mipaka kabisa kutokana matusi mpaka mama yake mume wangu. Si unajua tena asila bwana tabia yake. Yani unatoka kwenye mstari hivi unajiona. Watu wakaja, yule mwanamke akaingia ndani kwenye watu kujaa, kumbe na shemeji yangu kaka wa mume wangu naye alikuwa yuko pale. Hakukubali kabisa kusikia tusi la mama yake. Anajiuliza kama mama yake kakosea nini mpaka kwenye fumanizi leno tu kwamba mumtukane. Eh? Alinishushia vibao hivyo akili ikanikaa sawa mbona. Yani mpaka nikapoteza fahamu mimi. Nilikimbiza hospitali. Sasa watu wakaanza kusema wale wasioleta wanalopoka tu kwamba mimi sitaki kuolewa kama ndoa yenyewe hata saba haijaisha. Unamfumania mumeo, si bora tu kudanga chako mkononi mguu kutani maisha yaende. Hakuna masuala ya kuweza kufuatiliana jamani. Wanaume ni washenzi kweli. Yaani swala hili angelifanya mwanamke mngesikia kwamba wanawake hawana akili. Eh? Amefanya mwanaume mwenzao kimya. Kuna jamaa kauliza huyo mwanamke kafanya na nani? Yule binti akasema kafanya na mwanamke. Mwanaume hapo ndio mwenye makosa. Yes, ndio katongozwa. Wewe ni kabisa kama mahakamani ukimtia mimba mwanafunzi jela unaenda wewe kwa sababu tu kwa sababu gani? Mwanafunzi umemshawishi. Na ndio huyu mwenzenu hapa kamshawishi huyo binti. Inawezekana kabisa akamwambia kwamba hajaoa. Binti akakubali. Akaja akatoa nguo ndani kifaida. Dalaha ya nguo ndani bwana utoe kwa sababu maalum. Haja ndogo ikikubana na chengine pesa kidogo ikitoka tu na wewe unatoa tu kidogo basi. Mnafanya kidogo mambo shwari kabisa. Mimi wala tusimlaumu huyu mwanamke. Eh? Labda awe tu ametoa nguo ya ndani kwa mkopo kama kalipo safi tu mbona. Jamaa kaona huyu kumbe anajiuza, akamuuliza kama mimi nikikutaka wewe hapo utanipa. Yule mwanamke soka kabla hajasema kwamba utanipa, jiulize kwamba wewe utatoa kishawishi cha kufanya ile nguo yangu ya kwanza kuvaa ya mwisho kuvua iwe tena haina thamani kwa muda eh? Unachokishawishi. Sio utegemee tu wewe mzuri yani eti bisho peleka ubisho wako huko yani. Hapa pesa ndo kila kitu, nipe nikupe. Sema unayo au unatikisa tu kiberiti. Jamaa kaona aisee hapa ucho cha kike hicho. Akaachana naye. Mume wangu akawa anakuja hospitali. Sasa anafika hospitali na tarako kabisa amenishikisha mkononi. Mimi bado hata sijapata fahamu. Madokta wanamwambia kwamba hebu subiri basi apate fahamu ndo umpe taraka yake. Mara naingia mzazi wa mume wangu anamwambia kwamba mwanaume hayo ndo maamuzi sahihi kabisa kwa mwanaume. Uweze kabisa kukubali mama yako atokanwe. Eh? Hilo ndio jibu lake mwanangu. Sasa mamkwe kakasirika kusikia kwamba nimemtokana. Sasa mpaka wale wanawake wakubwa wa umri walinitoa akili kabisa. Hakuna hata mmoja alikuwa yuko upande wangu kunitetea baada tu ya mimi kutoa matusi makubwa ya nguoni ya mamkwe wangu mimi. Sasa daktari akasema kama mama hapa hospitali hatuwezi kabisa kuruhusu huyo apewe talaka. Inawezekana talaka hiyo ikasababisha kifo chake. Sasa na sisi kazi yetu ni kusaidia wagonjwa wasije wakafa kwa udhembe tu wa huduma. Mama kamuuliza daktari, huyo hapa akifa wewe unakatwa mshahara kwa kuwa tweti kuna mgonjwa kafa wodini? Sasa nakwambia hivi, hii talaka ishike wewe. Akiamka ukimpa ruhusa ya kwenda nyumbani kwao, maana nimekuja na nguo zake kabisa mimi hapa. Unaona begi hapa? Akitoka tu hapa mpe talaka yake kama alivyofeli shule, ndivyo na kwenye ndoa kafeli. Yaani anitukana mimi. Bana wazazi wangu wanaingia, wanasikia yote. Mama yangu akasema kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe, ungetukana tu. Haiwezekani kabisa hata saba yaishi. Mwanaume kaleta mwanamke mwenzio ndani. Daktari akasema jamani,
Humu ni wadini, si sehemu ya kupigana kelele, mbona mpaka usimtoke nje? Mamko akasema kwamba dokta, tulia tu. Maswali anasema kwamba anayekutukana kwenye ngoma usimrudishe kwenye nyumba ya ibada utapata dhambi. Sasa huyu anasema kwamba mwanae yupo sawa kabisa kwa kunitukana mimi. Hapa mimi nikamjibu nje. Ngoja nimwambie kitu tu, hata mbuzi hanenepi siku ya mnada. Mbuzi anataka matunzo. Sasa huyu hapa mwanae hajamlea vizuri. Akategemea kwamba siku ile ndoa ndo akamfunze tabia. Nasema kama kazi yako kutaja tu kibompole chako tu wewe mama yake. Nadhani kwamba sio yangu mimi. Mimi nina heshima yangu na ndoa bana. Alipopigwa hakuna aliyemtetea kwa sababu hakuwa na adabu hata kidogo. Kachezea vitasa hasa vya mdogo. Naona tudomo limejaa kama shavu yako ya chini. Aise, hapo aligusa pabaya. Yaani mama akiangalia mdomo wangu ulivyokuwa umejaa, akijitasimini na alivyokuwa huko alipokuwa amepataja mzazi mwenzie, hakutaka tena kuongea, alitoka na bichwa moja la maana. Yaani alimuwasha bichwa mpaka mamko akaenda chini. Dokta akaita walinzi waliweza kumdhibiti mama. Mama akasema kama ningemuona huyo mwanao aliyekuwa amempiga mwanangu, ndo angejua kwa nini Idi Amini ni mwanaume lakini anaitwa dada. Mama akasema mama, chukua talaka ya mwanao hii hapa. Mama hajajua kama yale alikuwa ni matusi makubwa kupewa talaka yeye yangu mimi. Mama alichukua alafu akasema kwamba umesema hilo begi lina nguo zake, lilete hapa, hajatoka juu ya mti huyo hapa kazaliwa. Sasa mimi nikapata fahamu. Narudi nyumbani nasikia maneno ya vishambenga tu vya mauzi hivi. Mimi sijui maneno yale yalikuwa yanamaanisha kitu gani, wakawa nasema kwamba aise, kumbe kwenda kwenye ndoa sio mbali, mwenzetu kaenda tu hata wiki hajamaliza karudi. Mimi sasa nikajua kabisa aise. Maana ya wiki ni siku saba. Na mimi kwenda kwenye ndoa sikudumu siku saba. Nikajua kwamba hawa wananiongelea mimi tu, japo hajatia jina kwenye maneno yao. Sasa mwenzia kana sema inawezekana maajabu hana, ndio maana kaachwa. Wanaume wanataka maajabu, sio upo upo tu kama gogo utaachwa mchana, mbuzi anakula kabisa majani na mikofi juu kabisa. Maneno yalikuwa yananichoma sana, ila nikanyamaza. Asamaka anaambia kama mimi nilipenda uolewe, babu yako hakutaka kabisa uolewe. Babu yako kweli kabisa mkubwa, aliona kabisa mbali, kwa sababu hata baba yako pia alitaka wewe uolewe. Sasa ona ndoa kilichotokea, singaibu kabisa hii, yani mpaka nahisi kabisa kwamba nimekupa nuksi tu mwanangu. Baba akasema kwamba hapa kuna mkono wa mtu hapa, sio bule, ila ni itafahamika tu. Mama akasema embu acha kuwaza kila kitu uchawi, kilichobaki tuweke tu shida chini, tunyanyue tu mikono juu, tubanchuke tu, au vipi? Yani mama alikuwa anahitaji kunitoa mawazo tu kwa kunipigisha stories mbalimbali. Basi bwana, baada ya wiki nikaanza kuzoea tu, nikaona kawaida tu. Sasa naanza kuona mabadiliko tu kwenye mwili wangu, kuna harufu siipendi kabisa, yani kama vile ya shombo hivi. Mama ndo alikuwa kwanza kujua kama mimi nilikuwa na mimba. Alafu siku mama anajua mimi na mimba, ndo siku katoka kuzika tu binti mwenye mimba aliyekuwa ameenda kutoa, bahati mbaya akafa. Asama kaingia uoga kusema kwamba mimi nikatoa ile mimba. Asamama badala nishauri mimi tufanye nini, akaenda kuongea na baba. Sababu katoka asubuhi asubuhi kaenda kumchukua mume wangu, kamleta nyumbani, anamwambia kwamba wewe umempa jangu mimba, kwa hiyo tunafanyaje kuhusu mimba? Mume wangu hajawahi kabisa kuninyandua hata siku moja. Ikabidi ashangae aseme mimba nimempa mimi. Baba akasema na maisha unashangaa kwamba uwezi kuweka mimba au? Mume wangu akasema kwamba embo muiteni muulize mimba ya nani. Yaani baba akashangaa, ila jibu mimi ndo nitatoa. Mama aliniita mimi nikauliza mimba ya nani. Hapo sasa ndipo mtihani kwangu, najibu nini, na hii mimba ni ya babu si mume wangu. Yani nilikaa kimya kwanza kwa muda, najiuliza nijibu nini. Baba akaniita, Mwajuma nakuuliza hii mimba ya nani, mbona tu umekaa kimya? Sasa natakiwa kujibu jamani. Nikaanza kusema ukweli wangu ili niwe free kabisa. Nikasema baba, hii mimba ni ya, nikapiga mioyo kwanza, nikameza mate kwa akili moyoni, nikasema kwamba ise, mimi nasema ya huyu huyu mume wangu, nani atabisha kama si yake? Siku mbili tumelala wote, ama wazazi wangu watajua kweli kabisa, ila yeye akibisha aseme aibu yake tu mwenyewe, kuwa hakuwa anasimamisha na alikuwa analala chini, mimi nikawa nalala juu. Ile sasa naanza kusema tu, mjomba anaingia, mjomba akaja na sheria. Nimependa sana, alisema kwamba moja kwa moja, dada, jana uliniambia kwamba utamwita huyo mume wa Mwajuma kumuuliza swala la mimba. Mimi nimeona kama vile mnataka kuuliza sehemu za siri za mbwa ziko wapi, wakati mnaona kabisa mkia. Ninyi ndio mliomwozesha, leo hii mshangae kwamba binti yenu kuwa na mimba. Cha msingi ni kwamba yeye aseme tu ataleaje mtoto wake aliyekuwepo tumboni kwa siku mrudia Mwajuma.
ni ratuzi mbaki leo natosha kabisa swali sina la ziada wewe mume wa Majuma nadhani kabisa umenisikia umesikia hebu jibu swali baba akasema yani shemeji hapa yaliokuja mauzauza tu huyo hapa anasema kwamba eti mimba si yake hasa mjomba alipanza kumjibu baba roho yangu ilienda mbio sana nikajua kwamba labda amejua alianza hivi kweli mimba sio yake mimba ipo kwa mwanamke ila yeye ndo ambaye kasababisha asitake niongee sana mbele ya dadangu mimi nikiwa navuka mipaka tu ya maongezi hapa maana mimba haingii siku mbili wala siku moja yote haishi na ingia dakika moja tu eh? Na sitaki kabisa kuongea sana zaidi tunamuuliza tena wewe unalea vipi mimba yako Rama akasema mjomba upo sahihi kabisa kwenye maongezi yako kama unavyoamini ila kuna siri ya kitandani ambayo nimefunzwa kwamba niseme sasa mimi naomba tuishie tu kwenye kumuuliza mwenyewe mimba hii ni ya nani mimba sio yangu Na mimi najua kabisa mimba haingii bila nini na ndio hivyo hatuwezi kabisa kusema ila hiyo nini mimi sijafanya sasa itakuwaje niwaambie kwamba mimba ni ya kwangu Mjomba nataka kuniuliza tu mimi nikashika tumbo nikajifanya kwamba linauma alafu sura nimekunja kama nakunya kimba kigumu Mama anasema mwanangu vipi mbona hivyo tena hebu subiri kwanza usilie inawezekana kabisa eh hujapata kitu cha moto ngoja basi nikakuchemshie chai usitue eh chango mwanangu eh Mama anaingia jikoni kanga imemshuka yuko na tight tu kasha vurugu ajitambue. Kumbe ndo kama vile anamaliza kikao bila yeye mwenyewe kujua. Maana Rama akiangalia mbele anamuona mama yangu yupo tu na tight, mjomba akiangalia mbele anamuona dadake yuko na tight tu. Mjomba akaaga akaondoka. Na Rama naye akaaga akaondoka. Baba naye akaondoka akaenda tu kwa mzee mmoja hivi kumuuliza ili swala kwa kina. Ile mzee akasema inawezekana mwanao kacheza rafu kabisa. Nikwambie tu kweli kwamba maelezo hayo ulionipa sababu inawezekana kwamba eh alipomoa akafika kwenye saba mwanao kaingia kwenye siku zake tu mwanaume mwenye hekima hawezi kabisa kutembea na mwanamke aliyekuwa ndani ya siku zake akamwacha asitoka amemwacha ni mwezi zinawezekana kama mimba kaipata hapo hapo nyumbani kwako sababu akakumbuka alipigiwa simu mimi nilionekana kwa baba yake akasema nimepata jibu yule mwanangu atakuwa na bwana kijijini kwa babu yake kule na siri anaijua babu yake tu ambaye mimi ndo baba yangu mimi kwa sababu alimwadisia yote Hakutaka kumficha kitu juu ya ugomvi wake yeye pamoja na baba yake na mpaka baba yake mwenyewe akaamua kutoa mpini nje. Yule mzee akasema kwamba sasa hapo umeshapata jibu la msingi. Mfanye kitu kimoja ninyi mwambieni tu Mwajuma kwamba aende kwa babu yake alafu wewe unamfuata nyuma. Utajua anafika kwa babu yake au atafika alipokuwa amepewa mimba. Sasa kama atafika alipopewa mimba basi mnamuozesha huko huko tu kijijini maana hapa mjini kwa na sifa mbaya mwanenu kuolewa tu saba hajamaliza kacho baba akasema sawa nimekusikia ushauri wako ngoja tu nikampange tu na mke wangu baba alikuja kumpanga mama wakakubaliana ila mama akasema mimi itabidi nimfuate nyuma tu maana wakati ameondoka mimi namuuliza ilikuaje hii mimba na mumeo hajakufanya analia tu anashindwa kabisa kusema sasa hiyo njia ni nzuri sana Mama akaja akaniambia kama mwanangu sasa mimi naona kabisa kwamba wewe uende tu kwa babu yako maana hapa mjini bwana itakuwa ni aibu. Si unajua kabisa kwamba jiji lenyewe hivi lina watu wana mdomo kama nini yani. Aisijana nimecheka sana mwanzo nimeona kaka yule wa nyumba ile pale anaongea na simu kaweka sauti ya juu kabisa na mtongoza mwanamke yule. Mwanamke akamjibu kwamba sawa mimi nakupenda kama kaka yangu. He? Basi majibu yule kaka bado kidogo nicheke tu kwa sauti ni kakumbuka tu yani kwamba akamjibu hivi sasa umenipa namba yako ili nikupe taarifa za ukoo au basi nilicheka sana yani watu na majibu mama akanipa nauli huko akiwa anacheka na story yake leo kwa amenipa na mimi nacheka tu na fly naenda kwa babu yangu tu kupelekewa mpini tu mimi wao watajua wenyewe kwa bwana mambo yao basi mimi siwezi kubisha kama nyani na ndizi tu uwezi kabisa kumwambia eti nyani asari tamu kuliko ndizi akuelewe Mimi babu yangu ni mtamu kuliko chochote kila ninampenda sana. Sijui hii mimba ndo inanifanya nimpende sana. Basi nienda kijijini mawazo yangu na sio kuangalia nyuma kujua nini kinanifuata. Mimi nilikuwa nawaza mpeni tu nifike nimwone babu anipe anipige nao. Kumbe mama na babu wananifuatilia mimi hata sijui. Jamani nafika kwa babu tu nasukuma mlango tu yani sijapiga hata hodi. Kumbe bwana wazazi wangu walishangaa kitendo kile cha mimi kuingia pasipo hodi. Sasa wao nafika mlangoni Wanasikia sauti yangu namwambia babu. Babu, nasikia hamu ya kufanya mimba naomba kabisa unifanye kwanza alafu tutaongea baadaye. Yaani na hamu kabisa mpaka nimevurugwa akili. Babu, nimezidiwa kabisa navua ngome mimi unifanye. Jamani, mama hakuamini masikio yake.
na hakutaka kabisa kuwa na subira, akaingia ndani moja kwa moja. Ah, mimi sijui, nishavua zangu kwa shambomolea babu anifanye. Sasa wakati nishabogoka na leta mbwembwe na tamani kwamba nipige brush tu kwenye budawa yangu, nikamtanulia matuta yangu, kumbe bwana babu alishamuona mama, na shangaa kabisa nasikia bakola ya kwenye matuta yangu. Aise, nimepigwa na babu na ule mkongojo wake tu, kwa anasema kwamba wewe Majuma, yaani ndio ulivyofundishwa na babako hivyo uje unitege mimi au umelogwa? Eh? Huu si utani kabisa, eh, vango zako haraka mshenzi mkubwa, eh, bangu lishoti sekunengu. Sasa mimi nikashtuka. Ile bakola inauma. Niliumia japo alinipiga moja maeneo ndio mengi, cha ajabu ni kwamba kaongea mpaka maneno yasiyoeleweka kabisa, ni eti kama kibanguli shoti sekunengu, hata simuelewa. Kugeuka hivi nataka nimwambie, hivi wewe babu unajitoa ufahamu kabisa? Ndipo nakutana na sura ya mama. Kwa nini sijifanye chizi hapo hapo? Yaani niligeuka chizi kwa muda kumpoteza mama kichwani kwake tu, kama babu alivyokuwa amempoteza kichwani. Nikaanza kumuita mama mke mwenzangu, kwamba huko nikana mwita babu yangu mume wangu. Yaani namngangania kabisa babu kumuita mume wangu nifanye, eh? Unamuogopa huyu hapa mke mwenzangu? Ah, mama alipiga yowe mume wangu, njoo Majuma, akachanganyikiwa si akili zake hizi. Asa alipoingia baba tu, na mimi nikachange gear kabisa ya uchizi, nikamwambia baba, babangu hivi, kama utaki wewe mume wangu kunifanya, nampa shemeji yangu huyu hapa kaja. Jamani, yaani mpaka baba nishampoteza akajua kweli kabisa mwanae ni chizi kabisa, haiwezekani nimuite eti shemeji. Babu akanikonyeza ishara ya kwamba niendelee kuzunga tu na maneno. Sasa mama yeye anaendelea kunivalisha nguo, mimi sioni aibu kwa ajili tu kwamba najifanya kwamba ni chizi. Na chengine, babu mpenzi wangu na hawa wazee wangu wamekiona sana kuliko nilipokuwa nimeanza kukificha tu kibambole changu. Babu anamuuliza baba, wewe nani kakwambia kwamba uingie ndani kwangu? Unakumbuka kwamba nilikwambiaje wewe na umejisaulisha au? Baba akachanganyikiwa, anamwambia babu kwamba embu tuachane kabisa na aliyopita, tunamsaidia Majuma huyo hapa. Babu akasema, kwanza kumbuka nilikwambia kwamba hata jeneza langu usiliguse, kwani sasa umejisaulisha umeingia ndani kwangu? Mama akapiga magoti, anamwomba msamaha babu kwa niaba ya mume wake tu ambaye ni baba. Kumbe bwana, wanaume hawawezi kabisa kuomba samahani, baadhi yao husema kwamba tufanye yameisha tu alafu tugange yajayo. Basi babu akasema kwamba sawa, nimekusamea, ila akome kabisa kuwa na dharau huyu, twendeni kabisa huku, kuna mtu fundi kweli kweli. Basi babu kashampanga mzee mwenzie sijui kwa SMS za simu za uchawi wa kizungu, au ndo katumia uchawi kwa sababu usionekana wenyewe wanaona, wanauona hata sielewi. Kwa sababu tumefika tu pale, mimi nikaingizwa kwenye chumba kina kitanda na godoro hivi, alafu baba na mama wanaambia kwamba ni chumba chenye mizimu. Kwa hiyo huyu ataingia na babu yake, sisi tunabaki hapa, mtoto wenu aliposhuka tu stendi katupiwa kitu kizito sana. Yaani alikuwa awe ni chizi kabisa, anze kuja mavi yake tu alafu anakula mwenyewe. Jamani, hapa mama kapigwa hofu ya nguvu kwa kweli, na baba wakatulia nje. Mganga akawa anaimba tu nyimbo, alafu babu anaambia kwamba awe anakatika kwa ndani huko ndani. Kumbe bwana, wale wajanja walikuwa naambiana tu kwa maneno ya kutonyana tu. Yani babu anamwambia kwamba hivi, mimi naimba wakati Mwajuma akiwa anavua nguo, ili nikianza kumnyandua siimbe tena. Wewe imba mwenyewe nyimbo zozote zile huko, yani zilikosa kiitikio, alafu waambie kwamba mimi sasa hivi napambana na uchawi, kumbe na mnyandua. Sawa. Sasa mama kasikia neno Mwajuma tu kwenye ile nyimbo ambayo ilikuwa inaimbwa na babu kwa kiluga tu, kumbe ndio maana ya nyimbo hiyo, kwamba mimi nikimaliza kuvua nikinyanduliwa babu aimbe tena. Kweli bwana, nikavua nguo, babu aliweka miguu yangu begani kwake, akaanza kuninyandua tu kwa sababu nilikuwa nina hamu ya mpini. Ulipogusa tu kibompole, ikawa rahisi sana kwa mimi kuweza kutoa uteute, yani utelezi wa utani kabisa kupokea mpini. Yaani nanyanduliwa na babu kwa wazazi wangu hapo nje. Babu namwambia kwamba usinipinde sana na mimba mwenzio. Akaniambia basi njoo ukalie tu mwenyewe kwa juu hapa. Na mimi bwana naipenda style hiyo ya kujipimia tu mwenyewe, nikakalia, yani nikawa nasikia tu raha, naikalia huku nikiwa naikatikia na yule babu mwingine alivyokuwa ananiambia kwamba imba nje kwa kuwazuga huko. Wazazi wangu na mimi nahisi kama vile ananiimbia nyimbo nzuri kabisa, basi ndo nakata uno huku nikiwa kama vile nacheza ngoma zetu tu Kiafrika. Nashindwa kusema tu kwamba za kabila fulani hivi, kwa sababu kuna watu bwana wanatafutaga kasoro hao. Yani utasikia kwamba usitaje kabila za watu hapa kwenye mambo yako. Basi jamani, nilikata tu uno mpaka babu kamwagia ndani huko. Asa mimi muwasho wa nyegezi ule ukaisha kabisa, nikamwambia babu,
inatosha. Tumecheza mchezo kama tulipanga ila na wewe lala ni kuchape tu nikurudishie bwana. Babu akacheka sana alafu akanitia dola la kipompoli kibompoli yangu pale akasema kwamba huko kukiwasha kuna kuchetua tu yani umevua nguo pale mwenyewe nilipokuwa nimekiona ni kama kidonda chekundu hivi nikakumbuka kwamba nyimbo za Diamond iliyokuwa inatokana ile ya bongo wengine walikuwa wanaimba tu pasipo kujua kwamba ile ilikuwa ni tusi. Nikashangaa baba alala aseme nyimbo za msondo au sikinde anasema nyimbo za Diamond ni kama zinyimbo gani ukatokana alafu wa bongo wasijue kwamba tafsiri kwamba ilikuwa ni matusi. Babu akacheka sema sile nyimbo inaitwa My Number One kipande kinachosema kwamba tatu kidonda chako kwangu maradhi. Watu walizani kwamba anazungumzia kidonda jeraha kumbe kidonda hichi hapa yani kibompole. Wewe uone kabisa kwamba ukundu ni kama kidonda. Huko akiwa na benchwa kibompole yangu tu kwa kidole chake mwenyewe. Mimi nikacheka sana nikasema ise wazee wanajua wengi kwamba huyu mzee ni muhuni sana. Mara babu akasema sasa pona. Basi bwana. Akafungua mlango babu alafu mwenzie anampa dole yani kwamba anamwambia kwamba pole sana ise umepambana na uchawi kwa mpaka umemaliza kabisa. Babu akasema kwa sababu ni mjukuu wangu tu yale ingelikuwa ni mtu baki kabisa mimi singeingia kabisa kwenye vita hii maana si mchezo. Basi mimi nilimwamkia mama nikamwamkia na baba. Wote wakajua kwamba sasa akili yangu zimerudi zipo sawa sasa. Walimshukuru mganga. Asa baba akapigiwa simu wae kazini na kweli kabisa aliondoka akaenda zake kazini mimi na mama tukaenda kulala kwa babu. Asa babu akatupangia vyumba vya kulala yani mama alale peke yake na mimi peke yangu. Yani kila mtu alikuwa na chumba chake. Kumbe babu alikuwa na lengo lake usiku kwamba aje aninyandue. Sasa mama usiku akawa nasikia joto kile chumba alichokuwa amepewa lale, akaniomba kama mimi tubadilishane. Tubadilishane vyumba lakini kipindi hicho tunabadilishana vyumba babu kalikuwa kalala chumbani kwake tu anasubiri muda wake atoke. Mimi nishajua kabisa lengo la babu ndio maana nilikubali kabisa kubadilisha chumba, nikalala chumba alichokuwa amelala mama yangu na mama kalala chumba alichokuwa amelala mimi. Kwa sababu usiku akajua kwamba aliyelala kitandani alikuwa ni mimi kumbe ni mama. Na mama kalala sasa kwenye ubaridi usingizi kwa umemchukua na nguo alikuwa kavua kwa sababu yeye hapendi kabisa joto. Jamani, mlango aliusindika tu ikawa ni rahisi kabisa kwa babu kuingia. Babu hajawasha hata akapanda moja kwa moja kitandani. Alipompapasa akajua ni mimi nimelala kama nilivyokuwa nimezaliwa na subiri tu mpini. Mimi na mama maombi yetu hapo sawa sawa. Yaani nimelisi kwa mama. Babu alimpanua mama miguu alafu akaenda kupeleka ulimi kwenye kia. Asakana lamba kia jamani mama hajawahi kabisa kulambwa alaji. Na kuna wanawake wengi kabisa hawajawahi kabisa kulambwa alaji maana kuna baadhi tu ya wanaume wengi wanajua kuchovya kidole tu. Sasa mama alishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia mtekenyo kwenye kibompoli yake tu ajijua nani alikuwa anamfanyia vile. Alipowasha tochi ya simu yake anamwona bamkwe. Mama akashtuka sana, akatetemeka sana kwa uoga na akaona isee kama vile uchuro yani. Asababu akajua kabisa amesha bugi hapa, zamii lake sio hiyo ila ndio ikawa ilishakuwa ulimi upo kwenye gia babu ni mtaalamu kwa kile mapenzi. Akajiongeza akalibinya shavu la kushoto la chini yani kwenye kibompoli alafu akawa anasugua gia kwa nguvu kwa kweli. Sasa shavu la kushoto la mwanamke ndio sehemu ya sita kwenye sehemu 14 mwanamke ukimshika anasikia raha sana. Sasa kuna umenyaji wake kwenye shavu la kushoto na ndio uhamishi akili ya mwanamke kabisa. Ukitaka kujua tafuta hadithi inaitwa na kusikiliza kungwe. Babu alipokuwa ameminya shavu la kushoto kiufundi kabisa mama alirukwa na akili ya raha kabisa yani alipata msisimko kwa nguvu hatari. Alijikuta akiwa anatatua miguu alafu anakata kiuno. Babu akaona dawa imeshaingia, akamsugua kwa dakika 7 alafu akaenda sehemu ya pili ambayo mwanamke ukimshika anasikia raha kweli kweli. Ni pale kwenye kinyama kinachokuwa kinatenganisha bulawayo na kibompoli, alafu akaweka ulimi wake akawa anasugua tu kwa ulimi alafu kidole gumba, karudisha kwenye gia. Akawa anasugua gia. Mama mwenyewe bwana anatoa tu mbuno wa mahaba yani anasikia utamu hajawahi kupata. Wanawake wengi hawajawahi kabisa kusuguliwa pale, labda amekutana na mwanaume mwenye kujua kunyandua, si wale ambao wanajua kubandua yani, anakubandua tu kitoka hapo kibompole kinawaka moto yani nasema kabisa hapa sirudi tena. Kwa sababu alikuwa anagusa sehemu muhimu kabisa ili mama asijutie kabisa uamuzi wake bali aone kumbe mapenzi matamu.
Kuna watu wapo kwenye ndoa zao bwana wafiki kileleni kwa sababu tu waume zao walishazoea kufanya mapenzi ya kuchukuchi tu, yani mapenzi gani mwanaume amekunja sura alafu eti anasukuma nje ndani, yani kama vile anakunywa pombe kali jinsi alivyokunja sura tu wakati anakula tamu ambayo iliyoshinda hadi asali. Babu akapeleka ulimi kwenye bulawa ya mama alafu akaweka kidole kwenye kibompoli, sasa akawa anazungusha kidole kwenye kibompoli kwa akawa anazungusha ulimi nje ya bulawa. Mama alisema jamani tamu. Mguno bwana uliniamsha mimi sia zangu na usingizi ulikata, sasa kibompoli changu ikaanza kupita pita tu yani. Nawaza kunyandolewa. Sasa nikasema, "Ngoja nizime masikio, sio vizuri kabisa kusikia mguno wa mamangu alafu toka nizaliwa sijawahi kabisa kusikia mguno wa mama, kumbe alikuwa hajawahi kabisa kukutana na wajuzi wa mambo. We kama unasema kwamba uwezi kutoa mguno wewe hujawahi kabisa kukutana na wajuzi wa mambo wewe. Utasema mimi sililimi mpenye atafanya ataondoka. Hujawahi kukutana na mjuaji wewe. Unachezewa wewe mwenyewe eh? Unaulilia tu mpenye alafu mwanaume anakunyima mpenye anakupa utamu zaidi ya mpenye wewe unasema 18 ukiguswa tu hizo vizuri kabisa eh? Unatoa pesa unamuonga mwanaume yani ndo anakuwa ni kiboko yako sasa. Usione mtu anampenda mtu hata sura hana pesa hana, kumbe bwana anampa raha ambazo wewe hujawahi kabisa pata na unaweza kabisa kufa hujawahi kuzipata. Hasa mimi naziba masikio lakini wapi? Mama anachezewa sehemu kuukuu tu yani. Anaweseka tu mpaka mimi nikaanza kabisa kujitia kidole mwenyewe tu kwenye kibompori yangu. Babu alimkuna mama tuta yake tu kwa kiona lambwa, sasa mashavu yake tu ya chini yote. Hiyo ni sehemu ya 10 kwenye sehemu 18. Sasa hapo mama wakati akiwa anakunwa tu matuta kiufundi kabisa, halafu mashavu yalikuwa yanasuguliwa na ulimi mwenyewe, akawa anaomba mpeni umwingie tu, usifanye mchezo na nyegezi zikipanda wewe unakuwa ni kama mjinga. Yaani sauti ya mama kulilia mpeni ndo ambayo ikanichanganya mimi akili kabisa, yani nilishindwa kabisa kuvumilia nikalala chali. Nilala chali kitandani afu nikawa najisokomeza tu mdole tu kwa yani najipigisha nyeto mwenyewe chumbani kwangu tu, yani mama anajua kuomba mpini kama mimi, kumbe mimi nimelisi mambo mengi sana, nimelisi umbo mpaka sauti ya mahaba kwa mama. Jamani, nilivurugwa na sauti tu kama vile angelikuwa si mama yangu, yani chabu ingemuso kabisa. Upande wa babu ndo kasha mkunja mama kifo cha mende, lakini kwa mapigo tofauti kabisa, mguu mmoja kaunyanyua mguu mmoja kaukunja tu kwenye kifua cha mama. Alafu ule ambao alikuwa ameukunja kwenye kifua cha mama anautekenya tekenya tu kwenye nyayo, alafu ule ambao alikuwa ameunyosha na ulamba unyayo. Alafu mpini unaingia kwenye kibompoli sehemu ya 17 kwenye sehemu 18 zile za kuweza kumshika mwanamke, anasikia raha. Sasa mama hajawahi kabisa kulamba unyayo, hajawahi kabisa kukuna unyayo, kwani sasa sitoe mguno ambao hajawahi kutoa? Mama analia kama mtu mchanga, yani anapata raha ambazo hajawahi kabisa kupata. Na babu anasukuma mpini kiufundi, yani anapiga nje ndani juu chini alafu anazungusha mumo kwa mumo yani. Mama alikuwa anakatika kiuno kwa raha zake tu, anafika kileleni anarudishwa anafika tena yani. Mimi ndio wazo likali mnijia, kwa nini nijitese wakati babu yupo? Mimi nikajua labda baba ndio mnyandua mama, labda karudi wakati mimi nimelala. Basi nilijitoa kitandani naenda chumbani kwa babu nikamwangalia, yani hapo ndio nilishangaa kuona kitandani hayupo babu, nikasema kwamba kaenda chooni kupiga nyeto labda kashindwa naye kuvumilia hii hapa sauti ya mahaba ya mama. Nikatoka nikaenda chooni kumwangalia babu, nafika chooni simuoni babu. Sasa nikawa na wasiwasi kwamba babu kaenda wapi. Nikarudi ndani sasa ndio nikawa nasikia mama anasema kwamba tamu jamani, tamu sijawahi kupata raha kama hii. Hapo kauli ikanipa ukakasi, yani baba mjini asiweze kumpa raha mama kama hii hapa kweli aje ampe huko kijijini? Wivu hauna akili. Niliingia chumbani walipo kwa kunyata, ndipo nikaona mama anapelekewa moto na babu. Jamani niliumia moyoni, sijawahi kabisa umia hivi, hata nilipokuwa nimemfumania mume wangu kilichoniuma sana yule mwanamke kufutia mavi nguo yangu. Ile nashangaa hapa kinaniuma sana, kumbe mimi nilishampenda babu mazima yani. Nilishindwa kabisa kuvumilia. Nikajikuta nasema kama mama unafanya nini na mpenzi wangu mimi? Mama akashtuka akanona sasa kwamba mwanae nipo uchi kabisa, alafu natemeka kwa hasira yani kuna baridi, mimi jasho lilikuwa linatoka. Mama anashangaa afanyaje sasa na babu anachochea mpini kwa spidi kali kweli kweli. Kunyanyuka hawezi yani, alikuwa anatoa macho tu kwangu. Mimi nilikunja ngumi ya hasira yani nataka nikamtandike naye. Hala
Mimi nilikunja ngumi ya hasira yani nataka nimpige nayo. Babu kwa nini amfanye mama yangu na mimi yani yeye ajui kabisa kama wewe ni mamangu? Wakati nilikuwa narusha ile ngumi babu alikamata mkono akanilaza kitandani na mimi kwa vile vile nilikuwa nipo kama nilivyozaliwa. Akanishika kibomboli yangu na kunipagawisha mbaya mbovu. Sababu akawa anampelekea moto mama na mimi akana nichezea gia yangu sasa tutakuwa tunafanya wote hapa. Na mimi nikapata wazo la kumwambia mama kwamba sasa kwa hii mimba ni ya babu. Hapa hapa yani ili ajue kwamba tunafanyaje wote sisi wapenzi wa babu. Jamani babu alikuja kunishindia na mimi mpini huku akiwa anamnyonya mate mama na akiwa anazungusha masikioni kwa kidole. Jamani basi babu alitupiga mtungo vizuri kabisa mpaka asubuhi. Mimi ndo nikamwambia mama ukweli kabisa. Yaani mama alijisikia aibu sana akaniambia kwamba Majuma sasa inabidi uende tu kwa wazazi wangu mimi ukajifungulie kule mjini ni aibu sana na hapa babu yako ana mke itajulikana kijijini kote na itakuwa ni aibu vile vile. Basi mimi nikasema afadhali siri yangu imefichwa na siri ya mama. Alinipeleka kwenye kijiji chao ambacho yupo babake yeye. Sasa babu wa huku sio mtundo alafu ni mkali sana niambia kwamba wewe kama umekuja kujifungua huko basi utulie. Nisije nikasikia eti umetoka na mwanaume yote yule kwenye hicho kijiji. Mimi babu yako ni kiongozi wa dini sitaki kabisa kashfa mimi kwenye nyumba. Na nikaona sasa nimeingia chaka. Kumbe mapenzi bwana ni kujiendekeza tu kama utayatoa kichwani hata ya kusumbui. Nilikaa wiki mbili kijijini pale sikuwa na wazo tena la mapenzi. Mazingira ni ya imani imani tu yapo pale. Basi sasa. Na mimi nikaanza kuzoea maisha yale. Siku moja tukaenda kwenye muhadhara wa kidini. Nikamwona shekhe mmoja hivi akawa anatoa mawaidha. Yale mawaidha aliniuliza mimi kimpango alikuwa anasema hivi. Nabii Nuhu alimuona mwanamke akilia akamuuliza kwamba nini unalia? Akajibu kwamba nalia juu ya kifo cha mwanangu alikuwa bado ni mdogo sana na kijana mbichi. Nuhu akamuuliza yule mwanamke ni upi umri wa mwanao? Akajibu kwamba ni miaka 300 tu. Nuhu akamwambia kwamba akikusudia kumpunguzia huzuni yake. Hivi ungefanyaje kama ungeishi kwenye umma ambao umri wao kiasi kikubwa haupinduki miaka 60? Akajibu, hivi kweli kuna watu ambao watakaokuja kuishi miaka 60 tu? Nuhu akajibu ndio. Akauliza, je, kuna yote ambaye kati ya watu hao atakaye muasi Allah kwa muda huu ambao leo ni mfupi kiasi hichi? Akajibu wengi. Wengi wao watakuwa ni wenye kumuasi Allah. Akauliza, je, wataingia kwenye pumbao la kupenda dunia kwa uchache wa siku hizi? Akamjibu ndio. Hima yao pekee itakuwa ni kupenda dunia na wachache sana watakao tafakari ahera. Akauliza, hivi kweli watajidana juu ya mipango mipana? Akajibu, bali watafikia mpaka kuuana tu kwa mambo ya hanasa. Akauliza, je, watajenga majengo ili hali umri wao ndo huu? Akajibu, bali watajenga majengo madhubuti ya kuishi miaka na miaka kisha watayacha na kwenda makaburini. Akasema, du, yani kama ningelikuwa ni mmoja kati ya huo umma, ningemaliza umri wangu wote chini ya kivuli cha mti tu na ningebakisha umri wangu wote nikiwa namsujudia tu Allah mtukufu. Allah atujalie mwisho mwema. Mimi nikalia sana kwanza nikajiona kwamba sina mwisho mwema kwenye maisha yangu. Nimepewa mimba na babu yangu mimi je hili hisili ikivuja jamii itanichukuliaje mimi? Wakati nikawa narudi sasa kutoka kwenye muhadhara nikapitia kwenye kiwanja kimoja nasikia mchungaji anasema somo ambalo lilinifanya nisimame mimi kumsikiliza. Alikuwa anasema hivi. Mkasa wa furaha na huzuni. Mwanamke mmoja leo alienda kanisani huko akiwa kawaacha watoto wake watatu nyumbani. Mmoja alikuwa na miaka 6, mwingine 4 na mwisho alikuwa na miaka 2 na miezi 8. Aliwabusu hapo nyumbani kisha akawaacha akaelekea kanisani. Katika hali isiyokuwa ya kawaida ya mtoto wa miaka 2 akachukua pasi akapachika kwenye umeme kisha akaenda kuishikilia huku akiwa na maji mkononi mwake. Umeme ukapanda kwa nguvu ukampiga. Ndugu yake yule wa miaka 6 alipoona akajaribu kumsaidia lakini alishindwa. Ikabidi aite majirani ambao waliita gari ya wagonjwa kisha wakamchukua ili wamwaishe kituo cha afya. Mama yao alirudi kutoka kanisani wakampa taarifa ndio akakimbia kuelekea hospitali. Alifika hospitali lakini alikuta yeye mtoto wake kafunikwa na kitambaa cheupe. Huyo mama akapiga magoti na kuanza kumwomba Bwana Yesu Kristo akisema kama Bwana wangu, sikuenda kufanya umalaya. Niliwacha watoto nikitegemea ulinzi wako. Kwa nini unaniadhibu kwa njia hii?
Wakati akiwa naomba mtoto alipata uhai akakohoa na kurudi katika maisha. Daktari Amos kwa mshangao alisema kwamba inawezekanaje mtoto amefufuka? Huyo mama alilia akasema kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ila ni kuamini tu naye atakupa sawa sawa na imani yako. Je, wewe unaisikia kisa hiki unamwamini Mungu? Yaani hapo ndipo nazidi kabisa kuumia, ni mimi sijawahi kabisa kuwa na hofu ya Mungu kabisa, na kama ningelikuwa nayo, ningegundua mapema kabisa ninachokifanya sio sahihi. Mwanzo kabisa sio mpaka eti mimba imeingia. Sasa upande wa mama, kumbe mjini bwana kamtoroka baba kaenda kwa babu kufuata penzi tamu, maana babu anaweza jamani. Asawambia kijijini kama kawaida yao, wakapiga simu kwa baba wa mkeo yupo kijijini, alafu tunahisi kama vile kuna walakini fulani hivi, waambia si watu wazuri. Hachagui cha kusema, vile vile wafikirie madhara yatakayoweza kutokea kwenye usemi wao. Kweli bwana baba alikuja kijijini kimya kimya usiku, akafika ndipo akasogelea mlango wa nyumba ya babake, yani babu, anasikia sauti ya mguno wa mkeo, yani mamangu. Akaenda kuchungulia sehemu hivi ya dirisha, alimuona mama kawekwa chuma mboga, alafu mama katanua tu matuta. Baba alikuwa anasukia dole nje ya bulawayo na alikuwa anamsukumia moto kwenye kibompoli. Baba alichukua mti wa kutongea kisavu jamani, alivunja mlango pu, akaingia mazima. Yani mama na babu wanashtuka, baba kasha kuwa mbele yao, akashika mchi kanyanyua juu kamchushia nao kichwani kwa nguvu kweli kweli, mpaka kaua papo kwa papo. Alimua babake, alafu mama kapiga kelele ya nguvu kweli kweli, akiona kwamba mtu anakufa mbele yake kabisa. Kulikuwa kuna mwanga wa mbaramwezi hivi, aliona damu ikiwa naruka juu. Baba kamshushia mama na yeye mchi wa kichwa, na mama akafa hapo hapo. Yani kelele za mama ziliwakusanya na kijiji. Baba anataka kukimbia, walimkamata, yani walimpiga naye akafa pale pale. Jamani, pigo kubwa kabisa kwenye maisha yangu, nimepoteza wazazi wangu wote kwa siku moja. Taarifa zilipotufikia na shangaa, baba wa mama hajalia sana, alishukuru tu Mungu. Ah, mimi nikalia sana, nikafikiria sana kabisa kiundani, chanzo cha vifo vya wazazi wangu ni mimi. Mimi tabia yangu mbaya imeleta kabisa uyatima kwangu. Kama nisingelikuwa na tabia mbaya, babu asingeliweza kabisa kusubutu kuingia kwenye chumba ambacho alizani kwamba nilikuwa nimelala mimi. Kumbe amelala mama. Sasa ndio chanzo chote kimeanzia kwangu. Nikasema kwa maana kwamba bora ningekuja kukaka babu huyu huko kutoka mwanzo, ningedumu kwenye ndoa yangu tu mimi. Sasa nimeenda kwa babu shetani kabisa yule. Sasa kaniachia uyatima na mimba juu. Asa mwili wa mama ndo ambao kaletwa kijijini kuzikwa, niliumia sana mara mbili kwenye maisha yangu. Sitamuona tena mamangu mimi wala baba. Mimi yatima nilioleta mwenyewe kabisa kwenye maisha yangu kwa tabia yangu tu mbaya, na juta kabisa kwa nini nilikuwa na tabia mbaya mimi. Asa mama anaswaliwa pale, mara ya mwisho kabisa nasikia nipo ndani, shekhe anatoa mawaidha kwenye msiba mamangu mimi. Nasikia jamani, naumia na juta kimya kimya. Shekhe anasema hivi: Asalamu alaykum. Ukumbusho na nasaha juu ya umma. Tudumu kufanya mema japokuwa ni vigumu kudumu kufanya mema. Tudumu kuacha maovu japokuwa ni vigumu kudumu kuacha maovu. Ukielewa kifo lazima utaelewa thamani ya maisha na namna ya kuweza kuishi na watu kwa utu katika dunia. Mwenye hofu ya kukutana na Allah hujiandaa, na mwenye kujiandaa anafikia malengo ya kuepushwa na adhabu za Allah. Kama ambavyo unaumizwa kichwa, vipi utakuwa na maisha mazuri hapa duniani? Utakula vizuri, utalala pazuri, utavaa pazuri, utakuwa na afya nzuri, na utafanya jitihada za kuyaepuka madhara mbalimbali yasikufike, basi hivyo hivyo ndivyo utakavyotakiwa ufikirie, na ahera yako pia itakuwa nzuri kwa sababu tu mauti yako ipo karibu sana na wewe. Nafikiri ya kwamba vipi utakufa katika hali ya kumtii Mola wako, na vipi utanusurika na adhabu za kabri. Pia ufikirie vipi utanusurika na jehanamu, na vipi utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amenena kwamba mwenye kuhofu anajiandaa mwenyewe, kujiandaa anafikia malengo. Binadamu wanaoitaka jana wafanye juhudi kuipata, kutumia mali zao, fikira zao, wakati wao, ili wapate maisha yenye thamani kubwa kabisa katika pepo ya Allah. Halafu akana ruhusu watu wabebe jeneza ndio wakaenda kuzika jamani. Nilipoteza fahamu. Na kuja kuzinduka watu walikuwa walisharudi makaburini. Nimekaa yatima kabisa mimi na mimba yangu ina miezi minne. Nashangaa nyumbani kwa babu imekuja barua ya kwamba mimi niolewe.
Jamani, nasema asante Mungu naenda kukana maungu kabisa atanifuta machozi yangu. Simjui mchumba mwenyewe kumbe alikuwa ni yule babu aliyekuwa anajifanya ni mganga siku ile, eh? Anao wake watatu na mimi nikawa ni mke wa nne. Amenita pembeni anasema kwamba sasa mimi ndo najua kabisa hii siri ya mimba yako ili uweze kudumu kubali kabisa uingie kwenye ndoa na mimi. Nikajikuta nikiwa nakubali kuingia kwenye ndoa ili nifiche tu siri yangu. Jamani, nilikuwa mke wa nne kabisa na nyanduliwa na wazee tu mimi kwa ujinga wangu mwenyewe. Asa mtoto alipozaliwa kafanana kabisa na marehemu babu vile vile. Ndipo yule mzee ambaye ni mume wangu anafanya mpango kwamba amuue mwanangu. Nilipogundua nilikimbia na mwanangu nikaja mjini na mwanangu kwa kukaa tu sina mimi nikawa niombaomba tu rasmi ili nipate kumlea mwanangu. Nalala naye nje kabisa, maisha yangu yalikuwa ni mateso juu ya mateso. Nikasema usemi kwamba huyu babu kanifanyia hivi mimi kweli. Ndonisha kuombaomba kabisa kwa ujinga wangu mimi. Najuta na tabia yangu mbaya, wenzangu wanaendelea na masomo. Mimi maisha yamenipa somo la mateso. Sina la ziada tena kuendelea kusimulia ndugu msikilizaji, na huo ndo mwisho wa simulizi itwayo huyu babu kanifanyia hivi mimi. Mtunzi akiwa Erasmo Rio, mimi director wenu Jubirami kutokea hapa Kishinda Simulizi.